Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni mpenzi, maisha yetu yanarejezwa kwako asubuhi ya leo. Yakamate, uyaongoze, uyaendeshe wewe katika njia yako. Bwana Mungu utusaidie. Tumeinamisha mioyo yetu na vichwa vyetu chini, tukijua kwamba ndo njia tu tutafanya unyenyekevu ni kuinamia wewe na kulitii neno lako na kuliishi. Na huo ndo unyenyekevu ambao unahitaji kwetu. Bwana, tusikiapo neno lako tukitetemeka na kuhofu na kujiweka sawa. Hivyo ndivyo tunataka tuwe daima. Tusaidie, tusamehe mapungufu tulionayo, samehe kutokuamini kwetu, samehe kutokuwa waaminifu, tusamehe hali zote ambazo zimekaa ovyo ovyo. Tunataka tukae sawa kwa neema yako, kwa rehema zako. Nyosha mkono utushike Bwana, tushike kabisa na utukamate kabisa. Kati moja Israeli walikuudhi sana, kiasi cha kwamba ulifika mahali ukasema nawaacha, wala sita kwenda nanyi. Musa akakwambia usipoenda nasi hatuondoki hapa. Kasema Bwana nenda nasi. Bwana usituache, kwa sababu madhebuni tulishatoka na duniani tulishatoka. Ukituacha hatuna kwa kwenda. Tayari ulisha tushawishi kwa ujumbe huu, na tumeshawishika na tunahusika. Ndio maana tuko hapa Bwana. Kama kuna uzembe wote tuko nao, isiwe sababu ya kutuacha, bali badala yake wetu tuonye, turudi kama baba aonyavyo mtoto wake, anavyomrudi mtoto wake, na turudi kwenye mstari, na kisha utuongoze. Tunatubu mapungufu yetu yote. Tunaomba wewe uongoze njia. Njia hii hatujai kuipita bado. Ndio maana tunaweza kukosea kosea kwa sababu hatujai kuipita bado. Tunataraji mzoefu wa njia ambaye ni Roho Mtakatifu, mzoefu wa kuokoa, mzoefu wa kukomboa, mzoefu wa kuponya, mzoefu wa kuonya. Utusaidie Bwana. Wewe ni Roho Mkuu, ile nguzo ya moto. Unajua vizuri jinsi ya kufanya. Tangu mwanadamu alipopotea kwa mara ya kwanza Edeni, ulishuka na kufanya njia. Na njia uliyoifanya kumkomboa mwenye dhambi ni kitu kisicho na hatia kufa mahali pake pa mwenye dhambi. Na daima umefanya hivyo. Ni damu isiyo na hatia ikimwagika kwa mtu mdhambi. Na leo ujumbe ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya nyakati zote. Na sehemu ya damu hiyo ni ujumbe wa sahihi. Na sasa tuko awamu ya saba, ambapo ni utimilifu wa damu ya Kristo ukimtakasa mwaminio. Baba, tunakushukuru kwamba wakati huu umekusanya damu yote ya nyakati zote, uhai wote wa nyakati zote, umeweka kwa mwamini wa leo ili umtakase kabisa, kwa sababu nguvu pia ya dhambi leo ni mara 10 zaidi ya vile ilivyowahi kuwa huko nyuma. Nguvu za shetani za kugandamiza zimekuja mara 10 zaidi au mara kadhaa zaidi kuliko ilivyokuwa. Kama tu Nebukadneza alivyoinua jaribu kwa wale watoto Shedraka, Abednego na Meshaki, kwamba moto uwashwe mara 7 kuliko kawaida, na leo shetani ameleta majaribu mara kadhaa, ndipo kiwango kikubwa kikaja kwenye huo moto. Haikuwa ni malaika wa kawaida, ilibidi Mungu mwenyewe aje aweze kukomesha jaribu hilo. Na wewe ndiwe uliyetuahidi siku hii ya leo kwamba wewe mwenyewe utashuka kutoka mbinguni na kuita mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nawe wewe mwenyewe ungesaidia watoto wa kizazi hiki. Naomba utusaidie asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ibada zote zilizotangulia, hata kwa ibada ya Jumapili ambayo tulikuwa mkutanoni na wapendwa walikuwa hapa pamoja na mtumishi wako Ayubu. Uliwabariki kwa baraka zote za rohoni, na tumepashwa habari hiyo ya kwamba ibada ilikuwa yenye baraka.
nasi kule ilikuwa yenye baraka. Sifa na utukufu zikurudie wewe Mwenyezi Mungu kwa yote unayotenda kupitia vipawa hivi ulivyotupea vidogo, na tusaidie jinsi ya kuenenda na vipawa hivyo, kwamba hatutajivuna, hatutajiona bora kuliko wengine, badala yake tutazidi kuwa wadogo na kunyenyekea, tukijua kwamba sio sisi tunayetenda jambo lolote, bali ni wewe unayetenda kazi zako. Baba, tubariki asubuhi ya leo. Wapo wageni malangoni mwetu na wale waliojiunganisha kwa simu kote nchini, naomba uwabariki. Ndipo tunataraji baada hii uokoe wenye dhambi na waliorudi nyuma wajionee aibu kama mwanangu alifanya asubuhi hii, na warudi wakiomba, wakitubu na kujiweka sawa. Na safari kiendelea, na wale ambao kwa neema yako wamesimama vizuri wazidi kusonga mbele. Utatusaidia Bwana, shida nyingi tuko nazo katika maisha na changamoto tunazopitia. Zingine tunakwama kabisa kwa sababu tujui jinsi ya kujitoa kwenye hizo, na hatuwezi kujitoa isipokuwa wewe umeweka mlango. Na ulisema hutaacha tujaribiwe kuliko tuwezavyo, bali pamoja na jaribu lile utaweka mlango pa kutokea. Tuwekee mlango Bwana Yesu kwa kila jaribu lilo mbele yetu. Mungu uliyeweka mlango kwa Shadraka, Abednego na Meshaki, weka mlango kwa mtu fulani asubuhi ya leo kupitia ujumbe uliobarikiwa ambao nitausoma asubuhi ya leo, ujumbe wa Nabii Branham. Naponukuru roho yako na aje alichukue hilo neno na kulizamisha kwenye mioyo iliyokusudiwa kwa uzima milele, mioyo ya watakatifu wako, mioyo ya watoto wako. Na kabidhi baada hii mikononi mwako, ya kwamba utatubariki kama ulivyotubariki kwa baraka zote na ibada zote zilizotangulia, katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba utubariki. Amen. Warumi 8 mstari wa 28 na kuendelea hadi wa 30 namaanisha. 28, 29, 30. Neno nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Tuendelee sura ya 9 mstari wa 6. Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Waisraeli walio uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa ni wazao, kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wote, zamani nirudie mstari wa 7. Wala hawawi wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili: panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye, aliambiwa hivi: mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana mwambia Musa, nitamrehemu yeye ni mrehemuye, nitamhurumia yeye ni mhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao, ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Tuweza kuketi. Tukiwa tumeketi, tunaendelea ile fungu linalofuata
la 19. Basi utaniambia, mbona angali ya kilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Au mfinyanzi, sore, je, kitu kichoumbwa kimwambie yeye aliye kiumba, kwani kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kingine kiwe hakina heshima? Ni nini basi? Ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhirisha uweza wake, kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. Tena, ili audhirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu, ndio sisi alotuita, si watu wa Uyahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Tuende Efeso moja. Mnampenda? Efeso 1:1 na kuendelea, tafika 5. Paulo mtumwa wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso, walioko Sumbawanga, wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu, ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Efeso 2, hapa po chini, Efeso 2:1-10. Nanyi hao watakatifu, ndio anaenda kusema, anaenda kuambia, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Wengine ni watoto wa hasira siku zote, ila na sisi tukatenda yale mabaya tukawa kama wao. Lakini sasa wazia, tulipokuwa kama wao tukawa tunafanya kama wanavyofanya kwa tabia ya mwili, tuko na tabia zao zile zile. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yani mmeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu,
ili katika zamani zinazokuja audhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Haitokani na ninyi wenyewe, haitokani na juhudi zenu, haitokani na matendo yenu mema, ni kipawa cha Mungu. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asija kajisifu. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo. Si uliumbwa unapoamini. Tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tuombe. Jinsi ulivyo mwema kwetu, jinsi ulivyojifunua na ulivyojieleza kwetu waziwazi, wanafunzi wakakwambia, sasa hakuna haja ya mtu kukuuliza swali, maana unanena nasi waziwazi. Ilifika mahali tena Biblia imetuambia uliwapa ufahamu, kawafunulia akili wapate kuelewa na maandiko. Bwana, tupe tena akili tupate kuelewa na maandiko. Hata zamani zile siku za Danieli, Gabriel alipokuja na ufunuo alimwambia Danieli, unapendwa sana na Mungu, nami nimekuja nikupe akili upate kufahamu habari za maono haya. Baba, yule yule malaika Gabriel aliyomtokea Danieli ndiye aliyeleta ujumbe tena, amekuja kutupa akili. Tusaidie asubuhi ya leo, wahubiri watoto wako kwa njia za ajabu, hata tukitoka hapa wawe wameshasikia wepesi wa mizigo kutua na wajisikie wepesi kukutumikia. Utawafanyia hivyo Baba, tunapojiachilia kwako, katika jina takatifu kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ni ulitoka wapi? Kwa nini uko hapa? Na unaenda wapi? Jina la Bwana barikiwe sana. Ulitoka wapi? Ulifika fikaje hapo? Unafanya nini? Umekuja kufanya nini? Na baada ya hapa unaenda wapi? Bwana Yesu na awabariki. Kwenye ujumbe wa kujaribu kumtumikia Mungu bila ya kuwa ni mapenzi yake, aya 157. Nabii anasema kwenye kifungu hicho kwa chini kidogo, anasema nami ninahisi ya kwamba saa yaja ambapo tunapasa kuwa watu wazima badala ya kuwa watoto wachanga. Aha. Tunapaswa kula chakula kigumu badala ya maziwa. Wakati wa kanisa la Silimina, aya 153, habari za unani wewe, hata hivyo ulitoka wapi? Unaenda wapi? Kitabu pekee ulimwenguni kinachoweza kukuambia kwamba ni nini ni maskini Biblia hii hapa iliyobarikiwa. Na hiyo ndiyo Biblia tunayoiamini. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini. Mwanzo na mwisho wa kipindi cha Mataifa 150. Mnaona? Tulitoka katika umilele. Tulikuweko kabla ulimwengu haujakuwapo. Je, ulijua hilo? Kwa hiyo nimejibu swali la kwanza, ulitoka wapi? Ulitoka umilele. Amina. Ulikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu. Kama tulivyosoma katika Efeso 1:4, tulikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Tulikuwepo. Je, ulijua hilo? Yaani hili nikwambie, shetani daima ametaka usilijue. Na daima amelipigania kabisa
kwenye nia akikuzuia usiamini mambo haya, usiyachukue kama yalivyo. Lakini leo tunamsaa ibilisi na kumfukuza kabisa. Kwa kuwa hiyo ndo kazi ya mhubiri mimbarani, ni kufukuza kabisa pepo, kufukuza shetani atoke, ili jua la haki likuangazie, kuondoa mawingu yote ili jua likuangazie. Jua lipo tu siku zote, Mungu tu yupo siku zote, lakini shetani anakuzuia usimwamini, anakuzuia usiwe na hakika ya mambo yako. Lakini leo Mungu nakusaidie na anisaidie ya kwamba tujue kwamba sisi ni sehemu ya milele. Naliingia vizuri kabisa kwamba wewe hujaanza tu kwa baba yako. Ulikuwepo daima. Wewe hujatokea tu hapa ndo umetokea kizaziki. Ulikuwepo siku zote tu, ulikuwepo daima, ulikuwepo hata dunia haipo, ulikuwepo hata mbingu hazipo, ulikuwepo hata kiti cha enzi hakipo, ulikuwepo hata jina Mungu kabla hajaitwa Mungu, ulikuwepo. Haleluya. Kabla sifa zake zote kudhihirishwa, tunazomjua Mungu leo, sifa zake zote kabla hazijakuwa wazi, hazijafunuliwa, ulikuwepo. Ulikuwepo umileleni. Na Biblia inasema hakuna njia uwezayo kuwa na uzima wa milele isipokuwa ulikuwa na uzima milele tangu zamani. Hamna njia ya wewe kuwa na uzima wa milele isipokuwa ulikuwa sehemu ya uzima wa milele. Kwa kuwa kuna aina moja tu ya uzima wa milele, na hiyo ni Mungu. Zoe uzima wa Mungu mwenyewe ndio peke yake wa milele. Kamwe hauna mwanzo, kamwe hauna mwisho. Haleluya. Hauwezi kufa kwa sababu haujai kuzaliwa. Daima ulikuwepo, na we ni sehemu ya hiyo. Daima ulikuwepo, kamwe huwezi kufa. Haleluya. Kwa kuwa hukuzaliwa, ulikuwepo pamoja na milele. Daima ulikuwepo. Haleluya. Ulitoka wapi? Umetoka umileleni. Takwenda tu. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Je, ulijua hilo? Mungu alimumba mtu kwa sura yake mwenyewe. Manake ni uzao wa Mungu mwenyewe. Kiumbe pekee kicho na sura na mfano wa Mungu ni mwanadamu. Tena mwanadamu mteule. Kwa sababu wasio wateule sio sura ya Mungu wala sio mfano wa Mungu. Wao ni mfano wa mnyama, shetani aliyelaaniwa. Lakini mteule ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Biblia ikasema Adam akamjua mke wake, tena akamzaa mwana akamwita jina lake Seti. Haleluya. Seti alikuwa sura ya Adam na mfano wa Adam. Kwa nini anamsema Seti? Haleluya. Na akasema Seti manake Habili aliyefufuka. Mahali pa Habili. Seti manake mahali pa Habili. Kwa aliye sura ya Adam ni Habili. Haleluya. Habili ndio sehemu ya Adam na ndiye sura ya Adam. Lakini Kaini ni sura ya baba yake na tabia za baba yake. Ni muuaji tangu mwanzo. Yesu akamwambia wale Wayahudi baadhi, akamwambia ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Yeye akusimama kwenye kweli tangu mwanzo. Yeye ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo mnazifanya kazi za baba yenu, ni muongo na baba wa huo. Sasa sisi hatukuzaliwa kwa zinaa baba yetu. Baba yenu angekuwa Ibrahim, mungenipenda, mungenifurahia. Maana Ibrahim yeye aliona siku yangu akaishangilia. Lakini ninyi mnataka kuniua kwa sababu ninyi hamo katika miongoni mwa ndugu zangu. Walio wa Mungu hunisikia mimi, wasio wa Mungu hawanisikii. Kwa ili kubidi uwe wa Mungu kwanza, inapaswa uwe wa Mungu kwanza, ndipo uwe na uwezo wa kusikia. Haleluya. Yale Mungu anayesema wakati huo,
kama si wa Mungu hutasikia, kwa sababu huna uwakilishi, haviwasiliani. Haleluya, hakuna mahusiano ya wewe ambaye humsikii na yeye, havina mahusiano. Lakini wa ambao ni wa Mungu, kama wewe ni wa Mungu, kuna mahusiano. Akiongea kuna kitu kinakuhusu. Hivyo ndivyo uteule ulivyo. Kwa ujumbe huu, madhehebu hayako mbioni. Kwa ujumbe huu, madhehebu hayamo, kwa sababu hawawezi kufundisha jambo hili. Wanajua kwenda mbinguni ni kupigania, wanajua kuwa wa Mungu ni kupigania. Kuwa wa Mungu sio kupigania, si atakaye wala apigaye mbio. Ni Mungu arehemuye, humrehema atakaye kumrehemu, humfanya mgumu atakaye kumfanya mgumu. Haleluya. Wazao wa Mungu ni neno la ahadi, na neno la ahadi ndio uzao. Wanahesabiwa kuwa wazao ambao ni neno la ahadi, na neno la ahadi ni hili: panapo wakati huu Rebeka atachukua mimba. Haleluya. Atazaa mwana. Haleluya. Mnampenda? Amen. Wakati huu akasema, panapo wakati huu Sara atachukua mimba, atazaa mwana. Neno la ahadi kwa Isaka. Isaka ndo neno la Mungu, lilitoka kwa Mungu, likaja likavaa mwili duniani. Ameahidiwa. Isaka ni neno la ahadi. Kwa Isaka ni neno lilofaa binadamu. Na Isaka ndio Mungu anapaswa amkomboe. Na Isaka ndio Mungu anapaswa amshughulikie. Isaka. Ishmaeli sio ahadi. Ishmaeli ametokea kwenye harakati za mashakashaka, kujaribu kujitahidi wenyewe wapate mtoto. Kwa hakuahidiwa Ishmaeli. Kwa hayumo mbioni. Mungu alisema nitafanya agano imara na yule ambaye Sara tamzaa, ambaye ni Isaka, ndio nitafanya naye agano imara, gano la milele kwa Isaka, sio kwa Ishmaeli. Asana kwa habari ya Ishmaeli, kwa kume niomba naye nitambariki. Yeye ni mwanadamu tu wa duniani, yeye atakuwa tu anaendelea duniani na kadhalika, ila masuala ya kiroho ni Isaka. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye kisha kuchukua mimba ya kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Maana kabla watoto hawajazaliwa wala hawajatenda neno jema wala baya, ili kusudi la Mungu litimie, la kuchagua, kusudi la Mungu la kuchagua litimie, aliambiwa hivi: mkubwa atamtumikia mdogo. Ninampenda mdogo, mkubwa namchukia, kabla hata hawajazaliwa. Kwa neno la ahadi ilikuwa ni yule Yakobo, ndio neno la ahadi. Esau sio neno la ahadi. Yakobo ndio Mungu ilibidi amkomboe. Yakobo ndiye alikuwa mhusika. Ndio maana ujumbe wakati ule ilikuwa mzaliwa wa kwanza ana sehemu ya Mungu. Ndio ulikuwa ujumbe wao, kwamba neema ya Mungu ikusaidia maumbile ya kuzae wewe wa kwanza, ndio ujumbe wao. Na kuzaliwa kwa wa kwanza iko nje ya uwezo wa mtu. Nani anaweza kusema achague yeye azaliwe wewe wa kwanza? Nani? Na anaweza kuamua? Ni Mungu peke yake. Sasa na kwa ajabu kwamba mimba ikaanza kumsumbua, alipoomba Mungu akamwambia mataifa mawili wanapigana ndani. Mataifa mawili. Lakini mkubwa nimemkataa, nimemchukia. Mdogo ndio mzao. Mdogo ndio nampenda. Na mdogo ndio mama akapata kuelewa kwamba kumbe mdogo ni mzao wa Mungu. Kwa hiyo hata harakati zipokuwa zinaendea nyumbani, mama anaelewa wa Mungu ni nani katika watoto wake. Ndio maana mama alizingatia sana, kwa sababu aliyepewa majibu hayo ni mama. Ndio akaambiwa mdogo ni wa Mungu, mkubwa sio. Kwa mama kashughulika kumsaidia mdogo, kwa sababu alishaambiwa mdogo ni nani. Na Mungu akamkomboa Yakobo, kwa sababu Yakobo ndiye alikuwa mzao, bali Esau. Na Mungu akamongoza na Yakobo aoe mahali sahihi, lakini Esau akaoa kwa Ishmaeli. Huko huko aoe wa kwao.
wa aina yake. Lakini Yakobo Mungu akamfuatilia, akamchunga. Kwa vyovyote vile, mbegu ambayo ni mzao itakutana na Mungu kwa njia yoyote, hata kwa kufoji, lakini itarudi mahali pake. Yani kwa lugha nyingine, gori litaingia ikibidi hata kwa kusukuma kwa mkono. Kama mguu hautapiga, lakini katokea mpira unakuja mkononi, itasukuma hata mkononi. Lakini gori litaingia. Maana kafika kasema, mimi ni Esau baba, nibariki. Sawa, Esau we, mara hii umeshawinda. Asa Bwana Mungu wako amenifanikisha. Mungu wako amenifanikisha. Na kweli Mungu alikuwa alishamfanikisha. Ni kweli? Mungu alimfanikisha. Kumbe Yakobo ilikuwa ndiye mzao wa kwanza. Lakini dhuruma ya udanganyifu wa dhambi, dhuruma ya ibilisi ikatanguliza wa kwake. Yule muhusika karudi kawa mdogo. Ndio Mungu asabado mimi nampenda mdogo. Mkubwa namchukia. Kwa sababu mdogo ni haki yake kuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini dhuruma imefanyika namna fulani. Kuna dhuruma imefanyika. Utaiona hiyo dhuruma pale Edeni. Dhuruma ilifanyika. Kikatangulia kitu kingine ambacho hakikuwa kinakusudiwa. Kikaja kitu kingine. Afu kihusika kikaja baadaye. Sasa haki mpeni mwenye haki yake. Kilitangulia kitu ambacho sio. Tangu mwanzo Mungu alitangulia mtu wa rohoni. Apokuwa anamleta Adamu, alianza na Adamu wa rohoni kabla hajamleta wa mavumbi. Almeta Adamu ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ndio utaratibu wa Mungu. Dhambi ilipokuja ikapindua. Mwili ndio ukaanza kuja kabla wa rohoni hajaja. Hautangulii ule wa roho leo. Unaotangulia ni wa mwili. Wa anguko la Adamu. Ule wa roho ambao ni wa Adamu wa mbinguni, Yesu Kristo, unakuja baadaye. Leo paka leo Esau alishatangulia. Na ndiye anayesumbua. Huyu jamani Esau. Uliye naye huyo ni Esau. Alitangulia kwa tendo la zinaa, la tamaa ya mwili. Hii ndio imekuja ikatangulia na ndio inayosumbua. Adui yako mkubwa sio mwingine, huyu jamaa. Ukishamshinda huyu umeshinda ulimwengu wote. Huyu ndio adui yako. Huyu ndio siku zote anakusumbua ni huyu. Na Mungu akasema mwili na damu havita urithi ufalme wa Mungu. Ni Esau, huyo ni Esau. Mwili na damu havita urithi ufalme wa mbinguni. Mwili na damu, hiki kimwili hakiendi mbinguni. Hiki hakiendi. Hiki kwao ni hapa chini. Hiki kwao ni hapa udongo. Kilikuja kwa njia isiyo. Kimekuja kwa njia ya dhuruma. Ilipaswa aje yule wa kwanza ambao ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ndipo huyu aje baadaye. Lakini dhuruma ikafanya huyu atangulie. Alafu ndo tunaanza kuhubiriana ile mwingine ndiye aje. Ndio anaitwa kuzaliwa mara ya pili. Inaitwa kuzaliwa mara, yani ulishazaliwa huyu wa kwanza, unapaswa uzaliwe mara ya manake azaliwe wa pili ambaye kumbe ndio wa kwanza. Esau amezaliwa, ilibidi aongeze kuzaa amzae Yakobo. Kaina alitangulia, ilibidi Habili aongeze kuzaa. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa taalia zaliwa wa kwanza sio. Nikodema akasema ina maana nirudi tumboni mwa mama? Akasema wewe ni mwalimu, hujui mambo haya? Haya tunayofundisha uyaelewe. Upepo unavuma, hujui utokako wala unakoenda. Kadhalika na mambo ya rohoni. Nikodema alichanganyikiwa kabisa. Usipozaliwa kwa roho na kwa maji huingi. Wala hata ufalme huoni. Akadhani ni haya maji ubatizo. Mpaka leo watu wengi wanafikiri ni kubatizwa. Unazaliwa kwa neno. Ni neno likihubiriwa.
linageuza maisha yako, linageuza mwelekeo, linageuza mtazamo. Unakiri Bwana Yesu, unakabidhi maisha yako, na hapo umeokoka. Lakini haijaishia hapo, lazima uzaliwe kwa roho pia. Ndipo unapaswa ujazwe na Roho Mtakatifu ili uongoke. Kwa hiyo huna budi kuzaliwa kwa neno ambao ni kwa maji ambao ni kwa neno, pia kwa roho ambao ni kwa Roho Mtakatifu. Ndipo unakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, na ndipo unauona ufalme wa Mungu. Jina Bwana barikiwe sana. Na nabii sasa kuona ni kusikia ni kufahamu. Amen. Mnampenda? Sikilizeni wapenzi. Kwenye ujumbe wa maelezo nyakati saba za kanisa, nabii anasema, sasa inasema ya kwamba, anarudi kwa Biblia ya Efeso ile, ametuchagua katika yeye. Tulichaguliwa katika Kristo. Leo utafunguka hata kujua kitabu cha uzima wa milele ni nini. Kitabu cha mwana kondoo, kuandikwa majina kwenye kitabu cha mwana kondoo. Sasa hivi nataka nikwambie ni nini. Ulichaguliwa kabla kuwekwa misingi ya dunia, ulichaguliwa katika Kristo. Mungu alikuchagua ukaingizwa kwa Kristo kabla hakujawa chochote. Hakuna vumbi, hakuna atom, hakuna jua, hakuna mwezi, hakuna nyota, hakuna chochote. Hiyo hali iliyokuwepo ilikuwa ni yeye. Alitawala nafasi yote, alijaza nafasi yote, na alitawala majira yote. Hakuwa na pa kuanzia wala pa kuishia. Hiyo iliyokuwepo ni yeye, iliitwa milele kuu. Amina. Ikiwa milele kuu hivyo, na wewe ukiwa sehemu yake. Kwa na wewe hujaanzia popote kama yeye asivyoanzia popote. Wewe ni sehemu yake ya milele. Sasa hiyo milele ikawa ndani yake ina sifa. Na inataka ifunue hizo sifa. Inataka idhihirishe hizo sifa. Hiyo milele ilikuwa baba na watoto hamna. Yabidi lete watoto ili itwe baba. Hiyo milele ilikuwa Mungu na wakumwabudu hayupo. Hakuna malaika, hakuna kiumbe chochote, aliyekuwepo ndio yeye. Sasa hakuna cha kumwabudu ili aitwe Mungu, ili sifa hiyo ijulikane. Kama wewe ni daktari na hakuna wagonjwa, udaktari wako? Wewe ni mwalimu na hakuna wajinga, walimu wako? Wewe ni fundi na hakuna vya kufanya kazi ifanyike uonekane wewe ni fundi. Maana yake haina maana, ni ufundi tu wa mawazoni. Sasa Mungu alikuwa ni Mungu mawazoni, ni baba mawazoni, ni mwokozi, na hakuna aliyepotea. Alikuwa mwokozi tangu mileleni. Lakini hiyo sifikiwa ndani yake ni wazo la Mungu ya mile kuwa mwokozi, lakini haijadhihirishwa. Kwa hajulikani, na anataka ajulikani. Yeye ni uzima na ufufuo na hakuna mfu. Yeye ni faraja na hakuna mateso wala huzuni. Anataka ajionyeshe yeye ni nani, atafanyaje, na amejaza nafasi yote. Hata pa kujifunua pengine hakuna, maana nafasi yote amejaza. Yabidi aache nafasi mahali fulani, ajisogeze mahali fulani kuwepo na nafasi, ili kwenye ile nafasi afunue sifa zake. Tuko pamoja? Ndipo kitu cha kwanza hiyo milele ilichofanya, ilizaa mtoto, ilizaa mwana, na huyo mwana aliitwa Logos, na huyo Logos ni neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu ni upako. Upako wa Mungu, ile nguzo ya moto ilitokea kwa Mungu ikiwa nuru, piu. Milele ikazaa mtoto, piu. Alipotokea mtoto kwenye hiyo milele, aliyetoka ndani ya Mungu, ndani ya milele, akatokea pyuu, akaumbika umbo la binadamu, lakini hana mifupa wala nyama. Alafu ni moto usioweza kukaribia, afu milele yote na sifa zake na sisi tukiwemo, zikaanza kuingia kwenye hiyo nuru ya ajabu. Tukaingizwa, tukatumbukia wote pamoja na milele yenyewe. Mnipate?
tendo la kutoka mileleni tukatumbukia tujipange ndani ya Kristo, tulikuwa tunaandikwa majina. Hicho ndio kitabu cha uzima wa milele cha mwana kondoo. Sio kitabu cha makaratasi. Unasikiaga Mungu ana kitabu cha mwana kondoo, majina yako kwa kitabu cha mwana kondoo, sio kitabu cha makaratasi. Mungu kule mbinguni hana makaratasi. Kitabu ni mtu. Na mtu huyo ni neno. Na neno hilo ni Kristo. Kitabu cha uzima milele ni Kristo. Na kuandikwa majina ni kupangwa kwenye kwenye kiwiliwili cha ule mwili. Wengine akawa miguu, wengine magoti, wengine kiuno, wengine tumbo, wengine mikono, wengine shingo, wengine nini? Akaumbika, tuliumbwa katika Kristo tokea awali. Tuliumbwa tutende matendo mema tangia awali. Kwa hiyo leo unaambiwa urudi kwenye matendo yako mema. Kwa kuwa tangu zamani wewe una matendo mema. Ila ulikuja ukapotezwa kwenye kawaida, ukaingia kwenye kawaida ya maisha haya, ukaanza kutenda yasiyo ya kwako, ukatenda ya watu wengine. Ndio Mungu leo anatuma ujumbe ukutoe kusiko kwako, ukurudishe mahali pako. Anaita sehemu ya wakati huo, ya sehemu ya Kristo iliyo wakati huo imefanyika watoto wa Mungu duniani, ndio anaoita peke yao. Kwa maana Kristo ni neno lililo tengwa tengwa vizazi vyote. Narudi nyuma kidogo uone. Kwa Mungu wa milele akaumba mwana anaitwa neno, logos, nguzo ya moto. Ina kichwa na mikono, ina kichwa, ina macho, ina pua, ina mdomo, ina mikono, ina miguu. Lakini ukishika haishikiki. Kwa lugha nyingine inaitwa malaika wa Bwana. Popote usomapo malaika wa Bwana, ni mwili wa Mungu. Ni neno la Mungu. Jina jingine linaitwa theofania, mwili wa kimalaika wa Mungu. Kwa Mungu milele ikatumbukia mle, na ndipo ikaitwa Mungu. Ilipokuwa inatumbukia, ikatumbukia ikiinaomba na walinzi, ndio wenye uhai wanne. Ikajiumbia wenye uhai wanne, ikaumba malaika. Ilipofanyika mtu, ndipo ikaanza kuumba, ikaumba kiti cha enzi, ikaumba malaika, na maanisha hao wenye uhai wanne, kisha ikaumba malaika, ikaumba maumbile yote. Wakati Mungu hajaumba akiwa umileleni, ameumba wakati amevaa mwili unaoitwa theofania. Ndio tunasoma hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kichofanyika. Ndani yake, ndani ya hilo neno, mulikuwa na uzima wa milele. Na uzima milele ndio ile milele kuu, ilikuwa iko ndani. Na mbele anasema aliye na mwana ana huo uzima wa milele. Na kuwa na mwana ni kuwa na sehemu ya hilo neno, ni kuwa na sehemu ya hiyo nguzo ya moto, ni kuwa na sehemu ya hiyo logos. Ukiwa na hiyo sehemu ya logos, una uzima wa milele. Na wewe ni uzao wa Mungu, na uzao wa Mungu hautendi dhambi. Na nitakuthibitishia asubuhi ya leo, hujawahi kutenda dhambi wewe wa milele. Ila aliyetenda dhambi ni huyu wa udanganyifu. Ila wewe, kama wewe ni uzao wa Mungu, hujawahi kutenda dhambi. Ila ulisingiziwa kwamba umetenda dhambi, na mbele haki imekurudia, akawahesabia haki. Kuhesabiwa haki kana ni kwamba hujawahi kufanya. Ila ulisingiziwa kwamba wewe umeiba. Ila walivyokuja kuchunguza wakakuta hukuiba, afu mahakama inasema ana haki. Kusamehewa maana kumetenda. Kusamehewa na kuhesabiwa haki ni maneno mawili tofauti. Ukisamehewa maana kuna makosa, ila umeachiliwa bure. Sasa hatujasamehewa tu, bali tumehesabiwa haki. Ni kwamba walisema kunywa pombe, wakaja kagundua hukunywa pombe.
Mahakama ikisema nakusamehe, unasema hapana, sijasamehewa. Mimi sijatenda. Ningetenda ningesamehewa. Nina haki. Sijawahi kutenda hilo. Sasa nitakuja nikuthibitishie, hujawahi kutenda. Ulisingiziwa. Uliingizwa kwa udanganyifu. Uliingizwa kwenye kosa kwa kukudanganya kupitia mama mzazi mzinzi Hawa, ndio nabii amesema. Ukaingizwa kwenye kosa ambalo hata uhusiki. Nakuuliza hapa. Nakuuliza tu hali halisi mkiwa hapa. Wewe ulichagua kuwa mdhambi? Umekuja tu naambiwa mama yako na baba yako waliingia kwenye dhambi na umeingia. Ni haki? Unahukumiwaje kwa kitu ambacho umeingizwa sio hiari yako? Ndio maana nikasema kuweni watu wazima mle nyama. Kuna mambo Mungu alitaka yaseme tangu zamani. Akaona italeta shida. Anasema nabii, funga kitabu. Kiweke muhuri. Mambo haya yatafunuliwa siku za mwisho. Wakati kuna sababu ya mambo haya kuyajua. Sasa niwaambie kwa furaha, hakuna kizazi kingine baada yetu. Sisi ndio wa mwisho. Unasema una hakika gani? Nina uhakika. Maandiko yamesema hivyo na majira yanasema hivyo kwamba tuko mwishoni. Hakuna kizazi kingine. Mnaelewa? Zipo tu nyakati saba. Zipo tu siku saba. Zipo tu awamu saba. Zipo tu roho saba. Zipo tu ngurumo saba. Yapo tu macho saba. Hayapo nane. Mwisho ni saba. Na tuko kizazi cha saba. Cha Laodikia. Kizazi cha Efeso kimepita. Silimina imepita. Pergamo imepita. Thiatira imepita. Haleluya. Sardi imepita. Filadelfia imepita. Tuko Laodikia. Kizazi cha saba. Roho ya saba. Roho saba za Mungu zimetumwa duniani kila wakati roho fulani. Kumbe ni roho yule yule anakuja mara saba. Tuko pamoja? Macho saba, manake wajumbe saba, manabii saba wa nyakati saba. Wamekuja ni macho ya Mungu. Wa kwanza Paulo, wa pili Irenaeus, wa tatu Saint Martin, wa nne Korumba, wa tano Luther, wa sita John Wesley, wa saba Branham. Macho ya Mungu. Ukisoma Zekaria anasema yanakimbizana duniani. Macho saba yanakimbizana duniani. Kila wakati jicho limekuja, linaona yale ambayo wengine hawaoni. Linawaambia watoto, tazameni hii hapa, tazameni hii hapa. Kila wakati jicho limekuja. Sio macho, jicho. Kila wakati jicho hili, kumbe ni jicho la Mungu likivaa mili saba ya wajumbe saba. Ni jicho lile lile, roho saba za Mungu. Mungu hana roho saba. Angekuwa ana viroho roho, angekuwa ni nafsi saba. Kwa sababu roho ni utu. Ni roho moja awamu saba. Na saba ni ukamilifu wa Mungu. Saba ni Mungu kukamilisha kazi. Aliumba dunia kwa siku sita. Sita. Saba akapumzika. Maanake saba ni yeye mwenyewe. Ikifikiaga sita, huwa anafanya mtu kwa mfano na kwa sura yake. Sita. Sita ni namba ya mwanadamu. Saba ni yeye. Yeye mwenyewe. Hey, narudia ujumbe wangu wa Jumapili kirando. Naurudia hapa, sikilizeni. Hii dunia asachi kama tunasema iliumbwa siku sita, si hivyo. Ilipangwa kwenye mfumo siku sita. Ilikuwa ilishaumbwa tangu. Fungua Biblia yako Mwanzo moja moja. Fungua. Utasikia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nukta. Hapo mwanzo. Lini? Namna gani? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amemaliza. Ndipo anakuja. Nayo nchi, maana kilikuwepo. Ilikuwa ukiwa tena utupu. Na roho wa Bwana alitembea juu ya vilindi vya uso wa bahari.
Hallelujah. Naye akasema na iwe nuru, nuru ikajitenga na giza. Naye akasema maji na maji yajitenge, ili pawazi paonekane hapa palikuwepo. Alishapaumba, alishaumba mbingu na nchi hapo mwanzo, alishaumba kila kitu hapo mwanzo, alivyumbaga kamaliza na akaviweka. Ndipo akaruhusu giza na akafunika na maji, afu vikapotea. Afu Mungu akaanza kutafuta maumbile, kila umbile lirudi mahali pake, na ili aiweke sawa, kwa kuwa ni giza. Wewe wazia, alikuwa alishaumba ni giza na amefunikwa na maji, afu roho wa Mungu anatembea juu ya vilindi vya maji. Na kuuliza unavyosomaga Biblia, lini Mungu aliumba maji? Ndio maana wana theolojia wakifika wanachanganyikiwa, wanasema Mungu hakuumba maji. Nabii anasema hakuna kichopo isipokuwa yeye alichokiumba. Anasema vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vyote viliumbwa, maji yaliumbwa na kila kitu kiliumbwa. Sasa tunaanziaga wakati alishaumba tayari, ila tunaanziaga napotaka kuvipanga kwa mpangilio. Ndio alitumia siku sita kuvipanga vikae kwa mfumo anao uliokusudiwa. Ndio alipofanya hivyo, alivyokuwa ameomba kafunika maji na giza, ndipo akasema iwe nuru. Nuru ilipomlika, kila kitu kikaonekana kiko wapi na kimepotea. Ndipo Mungu anaanza kuvirudisha virudi mahali pake. Maji ya juu yaende, maji ya chini yashuke. Yakashuka, pawazi pakaonekana. Hapa pakaitwa mbingu, yote mbingu. Alafu maji yamefunika ardhi, kumbe ardhi ilikuwepo. Sasa maji na jikusanya mahali pamoja, pakavu paonekane, palikuwepo. Pakavu paonekane. Kwa nguvu ya Mungu kaendi kaanza kupiga matuta, ndio tunaita milima. Na mifereji ndio tunaita mito. Maji afu mahali pamoja hapo jikusanya pakaitwa bahari. Afu nchi kavu kabaki, iko udongo mtupu. Kumbe ndani ya ardhi kulikuwa na mbegu alishazipanda wakati anaumba kwa siri. Ziliumbwa kabla. Kabla hata maji hajafunika dunia, kabla hata giza hajafunika dunia, kabla hata roho wa Mungu hajatembea juu ya vilindi vya maji, mbegu zilikuwa chini ya ardhi. Ndipo akasema inchi naitoe, manake vilikuwepo. Kwa pale kazi ya inchi ilikuwa ni kutoa vilivyo ndani yake. Sasa tuiache hiyo, sasa uiache hiyo, tuje sasa ya kiroho. Kabla hakujawa na madhehebu, hakuna hata hii utusitusi wa wasiwasi wa imani na itikadi na propaganda zote hizi, na kabla hata dunia hii haipo, hata hiyo mimea, hata hizo mbegu chini za kawaida hazipo, tulikuwepo. Kwa Mungu anachofanya leo ni kuja kudhihirisha alichokuwa ameweka kizazi hiki. Kabla hata kizazi hiki kijaingia kwenye shida kama ilivyo, Mungu alikuwa ameshaweka mbegu tayari, na mbegu hizo ni mbegu za malakine. Na kila neno la Mungu ni mbegu. Kama neno la Mungu la ahadi ni mbegu, na malakine ni ahadi, ni neno la ahadi, malakine ni mbegu, haina budi kudhihirishwa. Na mbegu hizo ni wazao wa Mungu, na mbegu hizo hazina budi kuvaa mwili. Mbegu ni neno la Mungu, likidhihirishwa linavaa mwili. Mbegu za kawaida tu hizi, mahindi, maharage, ni neno la Mungu, vikidhihirishwa vinavaa mwili, ndio unapata mmea. Lakini kabla havijawa mmea ni neno la Mungu, na neno lile ni mbegu. Kabla hakujawa na mbegu halisi la harage, kulikuwa na mbegu neno kwa njia ya element. Labda harage, uhai wa harage unatokana na potassium na calcium, labda kwa sababu hiyo si, nabii hajasema ni nini wala Mungu hajasema ni ipi, lakini hizi element za duniani, hizi element unaposikia zinc, potassium, nini,
ndivyo vitu ambavyo Mungu huvikusanya vitengeneze mwili. Eza wa sungura, eza wa mti, eza wa mwanadamu. Sisi mili yetu hii ni element 16. Muuliza hata mwana sayansi akwambia mwanadamu ameundwa kwa element 16. Na zinatajwa na asilimia zake. Na walishawahi kuzipima huko Marekani kwenye uchunguzi wa kisayansi, wakakuta zikiuzwa hayo madini yakikusanywa kwenye mwili wa mwanadamu wenye kilo 80, zikiuzwa ni senti 84 za Kimarekani. Sawa na shilingi 1900 au 2000 za Kitanzania. Mwanadamu thamani yake mwili huu, thamani yake kama wangempeleka maabara wachukue zinki, potassium ndani yake, vikikusanywa vikiuzwa thamani yake ni shilingi 2000 za Kitanzania. Lakini huu mwili ndani yake mna kitu kingine cha thamani. Mbegu ya Mungu. Thamani yake hakuna awezaye kuijua. Ayubu 28 inasema nani awezaye kuijua thamani ya mwanadamu? Yule wa ndani. Ni rubi, waweza kuziuza? Ni dhahabu. Sasa hata ungekusanya bahari zote na kila kitu duniani viuze, havifiki thamani ya nafsi moja ya mteule. Thamani ya mteule iligharimu uhai wa mwana wa Mungu. Sisi bei yetu ni ngapi? Uhai wa Mungu. Kutununua utupate uhai wa Mungu. Kuonyesha mteule ni wa thamani, thamani, thamani. Ni wa thamani kuliko mbingu. Ni wa thamani kuliko kiti cha enzi. Ni wa thamani kuliko malaika wote mbingu. Ni wa thamani kuliko chochote. Ni wa thamani kuliko hata jina la yeye kuitwa Mungu. Aliona kuitwa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Maana kenda kuitwa Mungu atakosa watoto. Akaachana na umungu. Akaachana na sifa. Akaachana utukufu. Akaachana kila kitu. Akashuka duniani. Akawa mdogo punde kuliko malaika. Ili ampate mwanadamu. Wewe ni zaidi ya utukufu wa Mungu. Wewe ni zaidi ya sifa za Mungu. Wewe ni zaidi ya chochote Mungu alichonacho mbinguni. Paka aliacha mbingu. Vyote, kwa lugha nyingine akaviuza vyote kuliko kumkosa mwanadamu. Umungu. Akaona siitwe Mungu. Akaenda kuitwa Mungu atakukosa, atanikosa. Kwa hata umungu. Ndio maana nasoma katika Biblia inasema akaona kushikamana na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, kuitwa Mungu. Akaona ajitenge na umungu. Wala hakuwa hata na kuwa malaika. Hakuwa hata jamii ya malaika. Akawa mdogo punde kuliko malaika, akawa mtumwa. Na akanyenyekea mpaka kwenye mauti ya msalaba. Ili ampate huyu mtu ambaye ni wa thamani. Gharama yako ni Mungu mwenyewe ndio gharama. Hiyo inakuonyesha kumbe wewe ni Mungu. Kama kukununua wewe inahitaji uhai wa Mungu, wewe ni nani? Ulishawahi kuona Mungu anahangaika malaika akipotea? Kwanza Lucifer, mnisikiage Lucifer, unamsikiaga Lucifer. Ni kiumbe cha ajabu. Kwa uzuri kinapita malaika wote. Soma Biblia uone. Ndio kiumbe kikuwa cha pili kutoka Mungu. Kwa sifa zake na umashuhuri wake na uweza wake na nguvu zake kutoka Mungu ni chenyewe. Walipishana na Mungu nguvu ya kuumba tu peke yake. Vingine vyote sawa na Mungu. Kasoro kuumba, nguvu ya kuumba, uhai, yani hana uhai wa milele. Tofauti ya shetani na Mungu ni kwamba uhai wa shetani wa muda, wa Mungu ni wa milele. Basi vingine vyote yuko sawa na Mungu. Shetani huyo akapotea. Unafikiri Mungu alipoteza cha thamani namna gani? Sange shughulika nacho. Lakini hata akajawahi kukipa hata nafasi ya kutubu. Hata je kuhangaika nacho, akakilaani na akaumba na akalazimika kuumba jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika watakaomfuata. Kwamba chenye kikipotea hata himsumbui Mungu. Na kundi la malaika 32 zimepotea pamoja na hicho kijamaa. Mungu akabaki na 31 hata hajahangaika. Lakini mtoto mmoja wa Mungu Edena kapotea, mbingu ziliwayawaya. Na bana sema Mungu alivuruga kiti cha enzi, alivuruga mbinguni pa pa pa. Hakuthamini chochote.
akashuka chini akitafuta akipiga piga vichaka, Adam, Adam uko wapi? Adam, Adam uko wapi? Anatafuta mtoto wake, kwa maana aliyepotea ni sehemu ya Mungu. Kwamba Adam angepotea isingemwacha Mungu salama. Ni Mungu amepotea. Mliona mwanangu anapiga magoti hapa anatubu. Ni mimi, siku moja alikuwa ni mimi mwenyewe. Huyo mtoto. Akipotea na salama yangu inabaki wapi? Sehemu ya hela tano imepotea. Kwa sababu ni mimi. Ni mimi niliyejizaa mwenyewe. Nikawa Stani, nikawa Petro, mimi mwenyewe. Kwa mimi ndio yule. Mimi ndio Stani, mimi ndio yule, mimi ndio Ima, mimi ndio Yusufu, mimi ndio nani? Mimi ndio hao watoto. Mimi mwenyewe. Sasa wakipotea, ni mimi nimepotea. Itabidi nijitafute. Ndo maana makosa ya watoto wa Mungu hayaonagi vile mwingine anavyoyaona. Yeye anaonaga kitofauti. Makosa ya watoto wako uliowazaa, wewe huyachukui vile wengine wanavyoyachukua. Hata aibu yao wewe huwa unaichukua, hata hujari. Kitoto kimetoa kamasi imefika hapa, unafika tu unalitoa, wala hakuna shida. Kama ni wa kienyeji kijijini unapukusia tu kwenye nini? Kwenye nguo, wala hakuna hata shida. Lakini mwingine atasema, "Wewe kitoto toka. Toka, toa. Toa, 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 toa." Wewe kwanza tatapika, lakini mama huyu huna shida kwa sababu ni mwanao. Aibu yako yochochote uchokosea, Mungu anaibebaga yeye. Yes, Mungu alikuja kafanyika mwanadamu Yesu ili abebe aibu yetu. Ilikuwa tuende kuzimu, akasema hapana, mimi naenda kwa ajili ya watoto. Yeye alikufa kaenda kuzimu ili wewe usiende kuzimu. Ulikuwa umekufa uko uchi mbele za Mungu. Uko uchi mbele za Mungu, ulishavuliwa vazi la utukufu kule. Wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu tangu dhambi ilipoingia. Tumezaliwa dhambini tukinena uongo, ni waongo kwa kuanzia, na tunakufa kwa kuanzia, na kwa kuanzia tunalikaa jehanamu, tunalikaa kuzimu. Mungu akasema aibu yao nabeba. Akaja akabaki uchi wa mnyama. Mungu mwenyewe akabaki uchi wa mnyama achukue aibu ya watoto wake. Na akafa hadharani kila mtu. Hata kale kanguo kwenye ule msalaba wameigiza kuweka kanguo fulani kama naume wamemwekea kama kisepe, hakikuwepo. Kile wameweka kwa ajili ya heshima ya uungu tu. Ndio wakajaribu kuweka, alikuwa uchi wa mwanaume wazi wazi wazi, na watu wanatembea barabarani wanaona mwanaume ameninginia. Ni kuaibisha dhambi na kuchukua aibu ya watoto wake. Kama Mungu hajajali aibu yetu, hajajali hali zetu duni na umaskini wetu, Mungu aliye tajiri akawa maskini. Vazi hili moja, kuhubiria hilo hilo, safari hilo hilo. Huku ni miliki wa mbingu na nchi. Kwa nini amechukua umaskini wa watoto? Mungu ambaye angezaliwa mahali fulani penye kodi nzuri na kwenye sofa nzuri na nepi nzuri na mablanketi ya kitoto mazuri, akazaliwa horini kunakonuka samadi na inzi. Ndipo alipozaliwa. Kuchukua aibu ya mwanadamu. Kwamba haijarishi uko na aibu gani na maskini vipi, aishachukua aibu yako. Utakosaje kumpenda yeye? Utakosaje kumwimbia sifa? Utakosaje kumshangilia kanisani? Utakosaje kuwa na furaha naye? Haleluya! Unapaswa umshangilie bila aibu, kwa kuwa yeye hakukonea aibu, na useme wewe ni Mungu wangu, wewe ni Bwana wangu, na umuishie maisha. Kwa sababu alikupenda upeo. Amekupenda upendo unapofikia ukaisha, yeye akapitiliza. Yana amekupenda upendo uliopitiliza. Ambao akisema kwa nini, hata sijui kwa nini. Upendo wa kutoa uhai. Heri nikose uhai kuliko kukosa watoto. Huo ni upendo wa kawaida. Na mtoto mwenye anayemfia ni mdhambi, sio mzuri. Ni mdhambi. Na kweli ana hatia na anabeba kosa lake la mbaya. Walimshangaa Mungu akaenda kwa walevi, walimshangaa Mungu akaenda kwa makahaba, walimshangaa Yesu. Wao wamewatenga makanisani, yeye akaenda kuwakumbatia. Makahaba wanamosha Mungu miguu, Mungu mtakatifu, kahaba mchafu ambaye wanaume wote wa mjini wanamjua, amechafuka zavyo kuchafuka. Huyo huyo anaenda naosha miguu ya Yesu mitakatifu. Na nywele zake ana
pakaa vumbi za Yesu. Na mafuta nao mpaka wengi hamjajua ni mafuta alionunua kwa hela waliomhonga kwa ajili ya mwili wake. Alichafuka mwili wakampa hela, afu hizo hela ndio akaenda kununua mafuta ya kumpaka Yesu. Na kuuliza leo, una jambo gani zuri uwezalo kumpa Mungu zaidi ya maisha yenye dhambi ulionayo? Nani ana kitu chema cha kumpa Mungu? Unampa tu maisha hayo uliyofanyia na uzinzi ndio unayompa? Wewe unamkabidhi mikono ulioshika na kahaba, unamkabidhi na miguu iliyoenda kufanya uzinzi na iliyokimbia mbioni kuua, hiyo hiyo ndio unamkabidhi na vyote, na moyo uliowaza vibaya na ukatenda dhambi nyingi za kutosha na ukafanya asiyofaa, na tumbo lozaa hata nje ya ndoa, siku moja ukasema, Mungu nakukabidhi vyote nivyo navyo, na vyote ni vibaya, na huna kizuri chochote cha kumpa zaidi ya vibaya ulivyo navyo. Ndio tunaimba, sina cha mkononi naja msalabani, nilitupu nivike, oni mnyonge nishike, nilimchafu naja nioshe nisijafa. Hivi ndivyo tunavyokuwa, hatuna hata chochote cha kumpa. Hivi ulijua misemo ya Yesu ilivyo migumu? Akasema, mtumikieni Mungu hata kwa mali ya udhalimu. Mtu fulani akaniuliza pale sokoni, hivi pasta, mali ya udhalimu tunamtumikiaje nayo Mungu ya udhalimu? Nikasema, ni maisha haya, maisha tulionayo yote ni udhalimu, hatuna hata cha maana chochote, hatuna hata cha kujivunia chochote, hakuna hata wema wote. Ukisikia moyoni una huruma, ni yeye kaiweka. Ukisikia moyoni kumsaidia mwenzako, ni yeye kaweka usaidizi. Nje hapo wewe ni mchoyo, mkatili, mbinafsi, uliyejaa wivu, kwa sababu hiyo roho ndio uliambukizwa pale Edeni, ni roho ya wivu, ya uchoyo, ya wizi, ya dhuluma. Lakini akitaka kukuokoa na kuwekea roho njema, afu nashangaa una wema unaopita ufahamu wako, paki na kufanya uimbe uliye machozi. Ni wema uliopitiliza, sio wewe, ni yeye. Ukisikia hamu ya kumabudu, ni yeye ameweka. Ukisikia raha yoyote nzuri, ni yeye kaweka. Kama hajaweka, wewe ni zaidi ya mnyama. Sikiliza wapenzi, kwa hiyo nirudi hapa, kwa hiyo hiyo milele iliumba mwili unaoitwa neno, logos, nguzo ya moto, afu milele pamoja na sifa zake, na mimi na wewe tukiwemo wa milele, tukaingizwa kwenye ule mwili. Tuliingizwa kwa kupangwa kwenye ule mwili, na huo mwili ambao ni neno la Mungu likalazwa. Mungu akaona kutakuwa na vizazi, akalaza hilo neno vizazi vyote. Neno alolilaza ni nini? Analitaja lilo kwa miguu ya Yesu, neno la wakati huo, analitaja duniani kwa nabii fulani. Alafu hii roho ambayo ndio ilichukua mwili huo itapita ikusanye maneno yake vizazi na vizazi. Ndio hii roho inakuja na vaa nabii afinaita. Watoto wa kipindi hicho watakuja tu wale waliokuwepo kwenye ile. Kama hawakuweko kule hawaji. Kwa wanakuja tu wale waliokuwepo. Sasa nikwambie, hata usi hofu namna gani utaenda mbinguni, Mungu anashughulikia jambo hilo. Kwa sababu hata kujileta hukujileta. Aliyekupigia hesabu ni yeye. Na aliamua uje kizazi gani. Yeye mwenyewe ndiye ameamua na uje kizazi gani na kwa wazazi wapi. Wamebahatika wale watakokuzaa. Kwa sababu atakukupa hata kikombe cha maji, atastahili thawabu. Hata kikombe cha maji. Kuna watu wana uzima wa milele siku zote. Wamekuja duniani wakavaa mili kama wanadamu wa duniani, lakini viumbe vya kimbinguni. Watu wa duniani watakapowafanyia vizuri hao wa mbinguni bila wao kujua, siku ile hao wa milele watakaporudi kwao,
Na safari mesha. Na saa wewe ulinipa maji nikanywa. Wapi nilikupa saa? Yesu anamwambia, ulipomfanyia huyu, ulikuwa unanifanyia mimi. Maana huyu ni sehemu yangu. Ukimfanyia mteule jambo lolote zuri, unamfanyia Yesu kwa sababu Yesu ndio mteule huyu. Yesu amejigawanya duniani, akawa neno lililovaa mwili. Nataka niwaonyeshe ili muone jinsi ilivyo wazi. Yohana, nionyeshe kwa mtu mmoja ili uone ndivyo mteule yote alivyo. Yohana Mbatizaji alitabiliwa tangu kwa manabii. Manake neno lake lilitamkwa kwa manabii, kwa Isaya. Na hivyo ndivyo tulipaswa tuje duniani. Ilikuwa Mungu, ilikuwa Adama tunene. Akisha tunena, Hawa aseme amina. Afu Hawa achukue umimba. Afu Hawa atuzae bila uchungu. Ilikuwa ndio njia ya Mungu ya kutuleta duniani. Ilikuwa Adam, kwa kuwa yeye ni sehemu ya neno na anamwakilisha Kristo, akija duniani ndio baba wa wanadamu wote wateule wa Mungu. Adam, neno lililo nenwa. Adam ni neno la Mungu lililovaa mwili, likavaa mwili wa mavumbi, likawa mwanadamu duniani, nafsi hai, likiwa neno roho. Adam alitembea popote hapa duniani akiwa kama Roho Mtakatifu, lakini aliyevaa mwili. Angewaza tu Mwanza ameshafika. Hakuhitaji usafiri wa magari wala mabasi. Hii dhambi ndio imeleta knowledge hiyo. Lakini hapo nyuma Mungu alikuwa amemweka Adamu hapa duniani kama Mungu ndani ya mwili wa binadamu. Mungu kamili duniani. Adamu angeumba kama Mungu. Adamu alihamisha maumbile kama Mungu. Angesema mti wewe, mti na mti unasikia. Kwa sababu uhai ulioumba mti ndio huo. Sehemu ya uhai iliyoumbaga mti iko humu. Na Adamu angesema mti toka hapa, nenda hapo, na mti ungetii. Ndio maana sasa amaweza kuhamisha, mkiwa na imani mnaweza kuhamisha hata mti. Sio kwamba alikuwa anasema tu kujifurahisha, ni kweli. Watoto wa Mungu wana tabia za baba yao. Wewe una tabia za baba yako wa duniani. Kila mtu aliyeko hapa amezaliwa na baba fulani duniani. Ni kweli? Ni kweli? Na kwa namna fulani, hata kama si kwa yote, una sura ya baba yako kwa namna fulani. Na wakati mwingine watu wanasema alafu huyu anafanana na baba yake, na wakati mwingine baba yake alishatangulia mbele za haki, lakini watu wanaomjua wanasema alafu huyu kijana, nikimwona utafikiri baba yake. Na kama amejificha ndani, kama hujamuona akiongea, huwa anashtuka, nafikiri baba yake anaongea, hata sauti kama baba yake. Kwa nini? Ulikuwa katika baba kabla hujaja kuwa na mwili wako mwenyewe, ulikuwa ndani ya baba yako. Wangapi mnaamini hivyo? Sasa nikuulize, lini baba yako alikushusha kwanza alafu akafanya shughuli zake? Siku zote ulikuwa ndani yake. Hata anaingia shule ulikuwa ndani yake. Hata anajifunza kuandika a e i u ulikuwa ndani yake. Hata mbili akiandika ulikuwa ndani yake. Akicheza mpira wa vinguo ulikuwa ndani yake ukicheza. Shughuli zote alizotenda ulikuwa pamoja naye ndani yake. Na yaweza kusemwa, sio kwa uwezekano bali hakika, wakati anaenda kumtafuta mama yako ulikuwa pamoja naye umemsindikiza. Na kwa njia fulani nyinyi ndio wenyewe mliyemtuma baba kwamba kamlete mama. Kama watoto hawahitaji mama, huwezi kaoa. Wanaume ambao hawana watoto ndani huwa hawaoi. Lakini wenye watoto, huwa watoto wanatuma baba, katutafutie mama. Nasi tulikuwa ndani ya Mungu, tukamwambia Mungu, tuumbie dunia, tuende duniani ili tukajongee jongee huku na huku. Tulimshurutisha Mungu atuumbie dunia, maana ilibidi tuje kupitia dunia, kwa tu mili yetu ilikuwa mavumbini. Na Mungu akata naomba dunia, na bado sasa alikuwa anaomba mili yetu. Mda ule ula naomba dunia, potassium, calcium, zinc, potassium, sio nini nini. Vyote hivyo wakati naomba dunia ndani ya element kwenye udongo, alikuwa naomba mili ya watoto wa Mungu. Na Adam akiwepo hapa tulikuwepo, mili yetu ilikuwa imelala hapa, na uhai wetu ulikuwa kwa Kristo. Kwa Adam angegeuka tu hivi, atutazame kwa Kristo, tukiwa wazo, atuchukue, atutamke. Tukisha tamkwa, tungechukuliwa mimba, na mili yetu kupitia chakula na chakula mama ingekuwa inaumbika ndani yetu.
Ndio maana mwanamke akipata ujauzito huwa anakula vitu asivyotaka. Ni mwili wa mtoto unaumbika. Huo mwili unahitaji potassium, unahitaji calcium. Na wakati mwingine hayo madini yako kwenye panya. Hulagi panya wakati ni mjamzito unakula panya. Na hata hujui kwa nini unakula panya. Inaunda mwili wa mtoto. Unaanza kula vitu visivyo. Vingine anakataa kula kwa sababu mtoto hahitaji. Anahitaji vitu fulani. Inaleta hamu kwa mama. Ale hivyo vitu ili mtoto apate kujenga mwili ndani. Hivi ndivyo Mungu amesema, nabii amesema. Tungeunda mwili kutokana na vyakula tunavyokula. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwani mwili wa muhindi unatoka wapi? Punja ya muhindi unaipanda hapo inapasuka. Ikisha pasuka uhai katikati unaanza kuunda mwili. Ule mwili wa uhai unatokana na madini ya ardhini. Bua lile ni calcium, ni zinc, ni potassium na kadhalika. Ndio kama nitrogen haitoshi unaweka NPK. Hizo mbolea. Unaweka zile mbolea kwa sababu mwili wa mhindi uhai unahitaji ujenge mwili kupitia hizo mbolea kwa sababu udongo umekosa. Kwa hiyo yabidi uweke mbolea uongezee madini ili inyonye ijenge mwili. Mmeamini kwamba miili inatokana na element? Ah, mnaelewa. Darasa langu linaelewa vizuri. Tungeyapata wapi haya yote kama sio Mungu kutuma roho wake? Na ile ilikuwa ndani ya Branham amekuja na kutufundisha mambo haya. Waona Branham mtu wa darasa la 7. Elimu ya dunia hii alifikia grade 7. Darasa la 7. Lakini vitu hivi ninavyonena zinc, potassium Branham anavieleza. Haingekuwa yeye, ilibidi kuwe na kitu chenye akili zaidi na chenye uwezo. Kiseme sasa Branham mambo ni haya na haya. Mambo aliyoyasema Branham mpaka leo elimu ya Marekani inatafuta haijafikia. Ilibidi FBI, usalama wa taifa wa Marekani, unasaka nyumba ya Branham mara kwa mara kujua material anayopata wapi. Maana huyu mtu alimjua hata Kiingereza cha kunyoka hana. Lakini vita anavyoongea sio vya kawaida. Iva anavipata wapi? Pekua kidhani watakuta mafaima manini makumbukumbu hamna. Yalikuwa anatoka juu. Na kwa neema ya Mungu amenipa huduma hii ndogo nikijua baadhi ya mambo haya madogo. Watu wanadhani na kesha na kalili Biblia na kalili maandiko. La! Ni yeye mwenyewe. Kabisa. Yeye mwenyewe. Ana ufahamu wa ajabu. Ana mifano ya ajabu. Na kujua ni Mungu haijichanganyaki. Ushawahi kuona tunahubiri ujumbe hapa tunajichanganya? Kwamba linaenda hivi afuta jigonga hivi. Yenyewe ina akili yenyewe. Ina ufahamu, inajua kuunganisha Biblia yenyewe. Wala mhubiri huwazi kwamba ngoja nikumbuke nitakosea, nilisemaga hivi na sasa hivi naweza kukosea. La, yenyewe ina ufahamu wa kutosha. Wazia ilinena Biblia kwa nabii mmoja, na nabii mwingine alipokuja wamepishana miaka 400, hajui mwingine, na akanena vile mwenzake alinena, na hata hajasoma, na mwingine miaka kuja kuangalia Biblia ina sentensi iliyonyoka na imenenwa na watu mbali mbali wasiojuana, na ina wazo la mtu huyu kuonyesha aliyenena Biblia ni mtu huyu, ni akili ya mtu mmoja. Na Biblia ya ajabu kisoma leo mahali fulani, ukasoma ukapata ujumbe, kesho kirudia unapata kitu kingine. Ukirudia hapo unapata kitu kingine. Milele na milele utaendelea kupata na haviishi. Onyesha ni ufahamu wa kiwango cha hali ya juu iliyoandika Biblia. Imeandikwa hivi kwamba inaweza kujificha kwa asiamini na kwa mtu mwenye akili za kidunia na hata akasoma sione. Naye hujifunua kwa mtu fulani wakati mwingine mjinga asiyejua hata mkono wa kulia na kushoto ni upi, lakini kwa roho wa Mungu akamwambia hiki tu hiki ni hiki, na akakinena na akakiona hicho hapo. Bwana anawabariki. Yohana Mbatizaji hakusoma A wala B, lakini alijua neno la Mungu ni maumbile. Na akajua shoka ni neno la Mungu. Haleluya. Na miti ni watu, na matunda ni matendo. Basi na manyoka ni uzao usioamini. Na alielewa hivyo.
na akasema shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina, mtu usiozaa matunda utakatwa na kutupa motoni. Haleluya. Enyi uzao wa nyoka mtakimbiaje hukumu ya jehanamu? Tubuni, mfalme wa Mungu umekaribia. Kiwaambia watu hivyo. Mahubiri yake yalikuwa kama namna hiyo. Anatumia maumbile. Yeye hakutumia Biblia ya maandishi kwa kuwa hakusoma A wala B. Kwa na Biblia ya Mungu namba moja ni maumbile. Haya maumbile unayoona yote ni neno la Mungu. Hata hii singekuwepo tungehubiri, kwa sababu roho ndani yetu angeelewa. Unapoona kunguru, unaona hua, yani njiwa, unaona mbwa mwitu, unaona kondoo, vyote hivyo ni mifano Mungu aliviweka. Ni viumbe vinaishi lakini ni neno la Mungu. Unapoona nyoka, umeshaona? Unaona na hua, unaona na kondoo, vyote hivyo ni mifano. Mungu ameviumba viwe zana za kufundishia. Nami wakati moja hapo nikimkimbia Bwana nilienda kujiunga na shule na elimu za dunia na shule ya msingi nikafundisha huko na kadhalika. Nao wangetuambia mfumo wa sasa hivi wa kufundisha watoto usiwafundishe kinadharia. Chukua zana, unawafundisha kwa njia ya vitendo na zana mbalimbali. Nao mwalimu ungebeba zana nyingi sana, mzigo wa kutosha kuingia nao darasani ili wafundishe watoto kwa vitu vinavyoonekana. Na ungeanza chekechea hiyo, moja unachukua fimbo ya babu, nasema moja ni mfano wa hii. Mtoto hasahau, moja ni fimbo ya babu. Umeshaona? Na ungetengeneza sanamu ya bata. Na ungesema mbili ni bata. Mtoto hasahau kwa kuwa ameona kumbe bata alivyo mbili hivi, kumbe ni mbili iko hivyo. Na ungetuambia hiyo ndio inashika kichwani mwa mtoto sasa hivi kuliko watoto wa zamani. Wa zamani ungemfundisha theory na angeelewa tu kwa sababu akili kwa nyingi ilikuwa iko karibu kuelewa vizuri zaidi kuliko watoto wa sasa hivi. Kwa hiyo nao angetuambia hivyo. Sasa hiyo ndio mfano wa leo au mfano wa vizazi vyote. Mungu amefundisha watoto wake kwa njia zana zilizoko duniani. Mnampenda? Kwa hiyo naweza kurudi hapo kutumia zana za kawaida. Wakati Mungu sasa ana shida na dunia itumie kule chini na mbegu ziko kule chini, umeshaona, ilibidi ili apate Edeni nzuri na kila kitu ilibidi aondoe mchafuko huu uliokuwepo, sababu ilikuwa ni dunia imejaa mchafuko na maji yakitibuka na kadhalika. Na akasema iwe nuru, maji na maji ajitenge na kadhalika. Akatumia siku sita kuipanga kwa utaratibu na akaja kupata sura nzuri ya dunia Eden. Bustani ya Eden nzuri, dunia ikiwa nzuri. Naye Mungu akaamua apumzike, kwa sababu siku ya saba alikuwa amemuumba mwanadamu yuko ndani ya Eden. Siku ya sita inamaanisha samani. Na siku ya saba Mungu apumzike na maumbile yake aliyoyaumba. Akashangaa maumbile yamepotea kabla hajapumzika nayo. Mungu akapumzika peke yake. Maumbile yameshapotea. Akaanza na moja sasa kuyarudisha maumbile. Amina. Mnampenda? Kama maumbile ya kwanza litumia siku sita, basi yale ya kawaida yakawa yalikuwa yamepotea, akatumia siku sita kuyarejesha. Basi na hali za kiroho mwanadamu alipotea na maumbile yake ya kiroho na ya kimwili, Mungu ametumia tena siku sita kurejesha. Na siku mbili za kwanza ni miaka 2000, Nuhu akatubu, dunia ikahesabiwa haki kwa ubatizo wa kugarikisha maji. Mfano wa mtu atubue na kubatizwa. Amina. Na miaka 2000 ya pili Kristo akaja, kamwaga damu kutakasa dunia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana tujalie sana. Ni siku mbili zilizofuata, ni siku nne kuanzia zile kwa Nuhu, miaka 4000 Kristo akaja. Na miaka 2000 ya mbele anamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake ndani ya siku sita. Ndio message imekuja hii, impate kanisa lisio na ila wala wao wala kunyanzi, ni takatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Maana kina sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na amekusudia safari hii, akasema hawatapotea. Ni kiapo, hawatapotea. Watapatikana ndani ya siku mbili, ambao kijumlisha kuna unapata 6000 sana na siku sita. Afu kuna utawala wa miaka 1000, siku ya saba.
Yesu atashuka hapa duniani, aja pumzike na watoto wake ambao alikosa kupumzika nao kule nyuma. Ndio atapumzika nao hapa duniani. Ndio tuna utawala wa miaka alfu, Mungu akipumzika na viumbe vyake. Mampenda. Na baada ya mapumziko ya miaka 1000 sawa na siku moja ukiongeza kule 6 na kuwa 7, ndipo Mungu ataleta nchi mpya na mbingu mpya. Ndipo milele itakuja baadaye. Baada ya hukumu kupita, milele itakuja baadaye. Na Mungu atakuwa anarudi umileleni baada ya kupitia kipindi cha nyakati cha muda mrefu. Na kipindi cha nyakati atakuwa anajifunua tu. Na aliacha watoto waje kwenye wakati wajifunue na waonyeshe walivyopotea afaje wakomboe. Afu tena Mungu atakuja tuwe nao kwenye mapumziko ya wakati. Siku ya 7 bado ni wakati. Afa kimaliza wakati, sasa turudi tulikokuwa wanangu. Anapiga hatua, wanarudi walikokuwa. Tulitoka umileleni, tukaja tukavaa wakati. Tunatoka kwenye wakati, tunarudi tena kurudi kwenye umilele. Lakini kwa nini ilibidi uwe wakati ili Mungu afunue sifa zake? Tulitoka wapi umileleni? Kwa nini tumekuja? Mungu ajifunue. Tumdhihirishe Mungu na kazi zake na matendo yake na ishara zake na maajabu yake. Vipi Mungu angebaki peke yake kule, miujiza ingekuwa yanaifanyia nini? Na ingekuwa inasaidia nini? Na angeponya nani? Hakukuwa na mgonjwa na abaki mileleni. Na neno uponyaji ingekuwa na maana gani? Hapo nanipata? Na yote tunayemjua Mungu kumuhusu leo yangekuwa yana faida gani angebaki peke yake? Kwa anajisikia raha tunapokuwa kwenye wakati. Nabii anasema Mungu hujisikia raha tunapokuwa kwenye hii mili. Vile unalia unavoumwa huwa na furahi. Vile umekufa melala kwenye jeneza huwa na furahi. Ili aitwe uzima na ufufuo. Na akasema na furahi kwa sababu sikuwepo karibu na Lazaro, na furahi. Ni vema sikuwepo ili itimie vile vile nimeona kwenye ono. Ugonjwa wa hiyo akasema ugonjwa wa Lazaro ni kwa utukufu wa Mungu. Sasa nikwambie, na anguko letu lote ni utukufu wa Mungu. Na kupotea kote kwetu ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Tuko hapa ibadani ni utukufu wa Mungu. Tungehubiri wapi hivi na iwe tamu hivi kama hakuachilia tupotee kwanza? Amen. Na ndiye ametoa vipawa vyote hivi ili kimoja kinene, kingine kitikie na kuwe na utamu fulani. Oh, haleluya. Sasa hebu niwaambie, hapa inanijia mara moja. Kitu faki inanijia. Haleluya. Mungu nawabariki sana. Hii yote hii, kuwepo sisi hapa na kuhubiri hapa pote, ni Mungu akiwa kazini. Ni Mungu mwenyewe akifanyika mhubiri, ni Mungu mwenyewe akifanyika msikizaji. Mungu, kwa sababu nikwambie, kabla tujao wanadamu hivi, rudisha nyuma, tulikuwa neno. Kabla tujawa neno, rudisha, tulikuwa wazo. Tukiwa wazo, tulikuwa sehemu ya milele. Kwa hiyo milele imejitanua, milele imejifunua, milele imejifunua ikawa waamini kanisani. Sisi tukiwa hapa ni milele inajifunua, milele inahubiri, milele inashangilia. Sisi viumbe vya milele tumevaa mwili. Ndio nisema sikiza kwa mtu mmoja. Yohana Mbatizaji, neno likatamkwa na nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani. Yeye alivuviwa tu kutamka. Kumbe ni nini? Ni neno linamtaja kama vile Mungu alivyomtaja Adam kule. Alinenwa, neno lililo nenwa. Sauti ya mtu aliye nyikani. Ikabaki hapo. Ni mbegu. Amina. Imepandwa. Imekaa hapo. Imepandwa, inatafuta mwili duniani. Inatafuta mwili. Na baba wa kuzaa huo mwili. Roho akalichukua hilo neno baada ya miaka 4, miaka 7, miaka 7 na kitu. Huyo kwa Zakaria. Gabriel huyu hapa. Amebeba lile neno la Isaya. Utapata mwana. Amina. Jina utamwita Yohana. Huyu ndiye aliyetabiriwa.
Roho ya Elia kwa Malaki na kwa Isaya, sauti ya mtu aliyenyikani, atageuza mioyo ya baba ielekee watoto wao. Unajua mke wangu tasasini, kwa kumetia shaka utakuwa bubu kwa muda paka mtoto atakapozaliwa. Alifanya hivyo ili asija akaeneza siri, asija kafumbua siri. Kumbe Mungu ameshalileta neno lile lolitamka, limekuja kupitia baba, na atakapokuwa anakutana na mke wake mbegu hiyo inaingia. Na Mungu akavuvia tumbo, ona, alivuvia mbegu za nani? Za Zekaria, akavuvia na tumbo la Elizabeth alipotaja tu vile. Na Elizabeth mkeo, hilo neno halitoki bure. Akishatamka ni umbaji. Linatengeneza kule kwa Elizabeth na huku linatengeneza kwa huyu. Wanakutana, inaunganisha, inatengeneza mwili kwa lazima. Afu mbegu Isaya inaingia. Inaingia mle. Mbegu sauti ya mtu aliyenyikani inaingia. Mtoto yuko tumboni ni nabii. Sasa mbegu imekaa imetulia, inahitaji huishwe na nguvu za Mungu za kuhuisha. Mungu huyo kwa Mariamu. Salamu Mariamu, mejaa neema. Neno la Mungu linatamkwa livae mwili. Mungu akamvia tumbo la Mariamu. Haleluya. Likabeba mimba ya neno la Mungu. Neno likafanyika mwili. Ndani ya tumbo la Mariamu, neno la Mungu likafanya mwili wa Mungu. Mimba ya Mungu. Mimba ya nabii. Nabii ni neno. Yesu ni roho. Na roho ikienda kwenye neno, neno linahuishwa. Hawa wawili wakakutana, wakasalimiana. Mimba zikasalimiana. Mtoto akacheza tumboni. Mtoto akajazwa Roho Mtakatifu. Mimba ya Roho Mtakatifu, mimba ya neno vikakutana. Neno likajazwa. Na kama nina mimba ya Roho Mtakatifu, mimi mhubiri, na wewe una mimba ya neno, nikihubiri lazima ujazwe, lazima upokee nguvu, kwa sababu hivi viwili Mungu alishaweka vina mahusiano. Kuna mahusiano nilihubiri hapo Kirando, kuna mahusiano ya nuru ya kawaida na mbegu za duniani za mimea. Bila jua uhai haupo duniani. Jua huachilia mionzi ikaweka joto kwenye dunia, kisha mbegu zao chini ya ardhi zinavimba na kupasuka, na uhai unatoka ili ukutane na mionzi ya jua. Yaonyesha kuna mahusiano. Ndivyo kulivyo na mahusiano kati ya neno la upako linalohubiriwa na yule anayesikia. Akiwa na mbegu ndani, lazima ichangamke, lazima itiwe nguvu. Haleluya. Nampenda Petro akawa na neno la upako. Petro akawa na roho wa Mungu, nguvu ya Mungu ya kuhubiri kwa roho wa Mungu. Kuhubiri ni kudhihirisha neno, ni kudhihirisha nguvu za Mungu, ni kudhihirisha maajabu, ndio kuhubiri. Na yanaweza kadhihirika iwapo tu kule ndani kuna kitu cha kudhihirishwa. Yabidi uwe na mbegu kwanza, kisha mionzi ya Roho Mtakatifu ichome ndani yako, alafu kichoko ndani yako kijionyeshe. Kama hakimo hamna, chukua huu ujumbe nao, peleka mahali ambapo hamna mbegu za marakine, hubiri. Watakuwa tunasema hao ndio manabii wa uongo. Mbona huyu jamaa anahubiri vitu ambavyo Biblia haijasema? Kwa sababu yeye hayumo. Lakini aliye na mbegu ikinena anasema, alafu hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi. Hiyo ni kweli. Anayesema huyu ndugu ya tano, hiyo ni kweli kabisa. Kuna kitu ndani kinaitikia, kwa sababu wewe ni sehemu ya hii. Huwezi kujitahidi, si atakaye wala apiga mbio, bali ni Mungu arehemuye. Kama amekuweka wewe ni mteule, ni mteule daima, wala huji kuwa chochote ila mteule. Mmea wa embe hautoi maembe kwingineko, ila unatoa yaliyoko ndani yake. Kile jua linafanya na majira na joto na kadhalika ni kuhuisha huo mti, kuutia nguvu ili utoe maua.
alafu utoe nini? Tunda. Kwa sababu tunda liko ndani. Yabidi hali ya hewa ivuvie huo mti majira yake, na hauzai kila wakati, ni kwa majira yake. Hii mara kine ilikuwepo tu muda wote, isingetenda kazi ila majira yake. Na haya ndio majira yake. Huu ndio wakati. Mara kine inatoa matunda, inatoa maua, inatoa na matunda. Safari hii ni mti wa mara kine ndio unaozaa matunda. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Ndio maana ujumbe ni mtamu sana. Ujumbe huu tusingehubiri kwingine ila kwa walioitwa watoke. Wenyewe ndio wanahusika na ujumbe huu. Ilibidi Mungu awaite waje, alafu achomoe ujumbe na siri hizo kwa amekusudia, ila wahubiri watu hao nao peke yao ndio wangeliona, ndio wangelifurahia, ndio wangeshangilia, ndio wangesema hiyo ni kweli. Wawezaje kukosa kuona ujumbe wa saa, wapenzi wa Mungu? Ilibidi muwepo nyinyi hapo ili Mungu apate nafasi nzuri ya kuwahubiria ujumbe, na mimine siri zake zote zozificha kabla kuwa msingi wa dunia azilete wakati huu, maana kuna watu wa kuamini, la sivyo asingeleta. Basi nasema ni namna ile ile kama kwa Yohana Mbatizaji. Sasa hata alipotokea Yohana Mbatizaji na wakuu wa dini wakatuma watu kumuuliza, wewe ni nani? Na leo nasema umetoka wapi? Kwa nini uko hapa? Baada ya hapo unaenda wapi? Wewe ni nani? Ilibidi awaambie alikotoka na yeye ni nani. Mimi akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyenyikani. Kwa lugha nyingine, neno la ahadi ya sauti ya mtu aliyenyikani imevaa mwili. Na huu mwili unaitwa Yohana. Lakini mtu mwenyewe ndani sio Yohana. Huu mwili wa nje ni Robert Edward Heratano. Lakini mtu mwenyewe ndani sio Robert. Sio Robert Edward Heratano. Huyu mtu wa ndani yeye ni malaki nne. Malaki nne imevuvia leo, malaki nne inawahubiri huduma tano. Malaki nne kwanza ina mjumbe nabii, malaki nne na huduma tano, malaki nne ina kanisa waaminio, ndugu na dada, malaki nne ina mbegu hizo. Na aina ya mbegu hizo malaki nne ndio pekee zitahuishwa kizazi hiki. Mionzi inaenda kwa mbegu za aina hiyo hiyo ya marakine. Kizaziki ni marakine tu. Kipindi hapo cha kale nuri poangaza, ilikuwa ni wakipindi cha matirusa tu ndio waliona ujumbe. Rusa na watu wake, wengine wote hawakujua kinachoendelea. Rusa kisima kisema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, wasa amen. Hizo mbegu za wenye haki ziliinuka, zikahuishwa, zikatambua neno la sayao na mjumbe wao. Haleluya. Ikaja kiza kingine, majira mengine, John Wesley alipokuja na utakaso, mbegu za utakaso ziliumbiwa utakaso, zikaja ikasema amina, na ndio pekee ziliinuka peke yake. Ikaja kipindi cha kurejeshwa karama, kipindi cha Pentekoste, mtawa Azusa California Marekani. Peke yake ndo ziliuishwa na uamsho wa kipentekoste, wa kuvuviwa kujazwa na roho wa Mungu. Zikainuka mbegu za aina hiyo tu peke yake. Zingine zote sasa zinapokuja mara kine ni za mara kine. Kama ambavyo Katoliki haikuona ujumbe wa Rutha. Haleluya. Kadhalika wa Rutha hawakuona ujumbe wa Wesley. Kadhalika wa Wesley hawakuona ujumbe wa Pentekoste. Ndivyo na kadhalika Pentekoste hawezi kuona ujumbe huu. Hata ufanyeje hawawezi kuona ujumbe huu, kwa sababu sio wa kipindi chao. Kipindi chao kilishapita. Haya ni majira mengine. Leo ni siku nyingine. Kuna Jumatatu na Jumanne na Jumatano na kadhalika. Leo ni siku nyingine. Mambo ya Jumatatu sio ya Jumanne, wala Jumanne sio ya Jumatano. Kila siku ina kazi yake. Hufanyi kazi. Hata Mungu wakati anaumba hakurudia rudia kitu kile kile. Siku ya kwanza alisema nuru ijitenge na giza, ikawa hivyo. Siku ya pili hakurudia nuru, asa maji na maji yajitenge. Siku ya tatu kurudia tena hiyo, asa maji na nchi kavu vijitenge. Siku ya nne kurudia hivyo, asa sasa mianga miwili itokee.
mkubwa utaona mchana na mdogo utaona usiku na nyota na kadhalika, iwe majira na siku na nini. Siku ya tano akomba kitu kingine, siku ya sita sana tufanye mtu kwa mfano wetu. Kila siku ilikuwa na kazi yake. Haya ni majira mengine. Hata majira ya makuzi ya mmea, tukuchukua mahindi, Sumbawanga tunalima mahindi. Mara nyingi nimetoa mfano mahindi kuliko ngano. Sababu huku hatulimi ngano sana. Ni mahindi sana ndio tunasifika kwa Sumbawanga. Ndipo mahindi nayo yana majira. Kipindi unapanda, hicho ni kipindi cha kupanda. Huwezi kuvuna kipindi cha kupanda. Cha kupanda ni cha kupanda. Na unaambiwa uwahi mvua za kwanza kabisa ndio za kupandia. Na ndipo utapata mazao mazuri. Kipindi cha palizi ni palizi. Kipindi cha kuwekea dawa, zongori wadudu wanakula na kadhalika, unapiga dawa na kadhalika. Kipindi kinakuja sasa cha kuweka mbelewele. Ni kipindi hicho. Wakati naweka mbelewele sio wakati wa majani tena, ni wakati wa mbelewele. Kama mtaleta ujumbe wa kuotesha, mmea hautaelewa na jambo hilo. Kwa sababu uhai wenyewe unajua majira yake. Uhai ulioko ndani unatengenezaga majani ya kwanza, ndio uhai wakati huu unatengeneza mbelewele. Uhai wenyewe unajua haya majira sio ya kutengeneza tena majani. Haya majira ni ya kutengeneza mbelewele. Na itoe pollen yale maungaunga. Uhai unaelewa muda wake. Kama na roho wa Mungu daima ataelewa majira ya saa yake. Na neno lipi kwenye Biblia linahuishwa sahihi? Ni neno gani la ahadi kwenye Biblia? Sehemu ya hilo neno ndio linafanyika bibi harusi kwa wakati huo au waamini wateule wakati huo. Roho mwenyewe anafahamu. Maandiko ya kuhuisha. Ipotimia wakati inabidi mwana wa Mungu achukue kazi yake. Roho alikuja ndani yake. Na akasimama. Na akatafuta maandiko yaliyofanyika mtu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kuwaweka wafungwa huru. Na kadhalika na kadhalika. Na kutangaza mwaka wa Bwana. Akaweka nukta. Na kisasi cha Mungu wetu hakuisoma, ilikuwa sio majira yake. Roho asingehuisha hilo neno. Lilikuwa na majira yake, kurudi kwa pili kwa Kristo, siku za hukumu, hilo litakuwa hai. Alisha katikati ya mstari, kwa sababu sehemu hii ilikuwa itimie mkato, kwenye mkato ni maelfu ya miaka. Afita kujitimie hii ya pili. Hivi Roho wa Bwana hutambua maandiko yake yanayotakiwa kuhuishwa kwa wakati huo, yafanyike wateule wakati huo, yatimie, yatimiza ahadi ya Mungu wakati huo. Na hivi ndivyo ambavyo leo Malaki 4. Tamka Malaki 4 kwa madhehebu. Wanasema ndio nini? Hata waelewi Malaki 4 ni nini. Kama tu ambavyo hata Yohana angesema sauti ya mtu aliye nyikani, hawakuelewa ni kitu gani. Na aliwanukulia maandiko na yako kwenye Biblia zao magombo yale. Hawakuelewa na mlio ule anasema nini. Kwa maana wao si wa aina hiyo. Lakini wale kusudiwa uzima milele walivutwa na ile nguvu. Na wakafanyika wanafunzi wa Yohana. Bila hata kujua ni nini, lakini ni uhai ndani yao unahusiana na uhai ule. Kuna kitu kinavuta. Wakawa wanafunzi wa Yohana. Na mbeleni ikaja kwa Yesu, ikawavuta, ikaleta kwa Yesu. Wakaanza kumuuliza, mbona kama ni Kristo Elia hakuja? Sasa yule mliyemfuata kwa muda alikuwa ndio Elia. Ili wafuta bila kujua. Huu ujumbe unafuta wengine hapa hata kana kwamba hamjui sana. Lakini kuna kitu kina raha ndani yenu. Na kinaupenda ujumbe. Na akikwambia elezea, hata hujui elezee nini. Hata huwezi kaelezea. Hata hivyo ndani kinapenda. Wakisema kwa nini unapenda? Sasa hata sijui kwa nini napenda. Kama tu kulivyo na mahusiano ya mtoto mchanga na mama mzazi na maziwa. Nacho kitoto kichanga hakina ufahamu, ndio kwanza kimezaliwa mnamo dakika tatu. Napo hukuinua unesa na kinua na kukigonga kidogo kushtua mapafu yaachilie kule ndani ili kiingize hewa. Nacho kinalia ngengenge, wanapiga vigelegele na kushangilia. Ndipo anamweka mtoto juu ya kifua cha mama yake. Apapase mwenyewe. Anyonye mwenyewe bila kufundishwa. Kuna mahusiano fulani. Na tukizama sana kimaumbile. Na mtoto akishazaliwa kutokana na majimaji aliozaliwa nayo na kwenye mikono na uteute wote ule una mawasiliano.
naye humwachilia atafute maziwa ye mwenyewe. Kuna mahusiano ya mtoto alivyozaliwa kwenye hali ile ya mchafuko na maziwa. Wanakwambia wanasayansi, usimuoshe kabisa ukamwondolea vitu kwenye mikono, vitakosa kupata mawasiliano ya maziwa. Kuna mawasiliano kwenye mikono. Na wewe huzaliwa ndani yake kuna kitu kinataka kunyonya. Na yuko na mtoto alikuwa tumboni na maziwa alikuwa huku juu. Nini kinamwambia kwamba kuna maziwa ya kunyonya? Kama maumbile yamempa mtoto mawasiliano hayo, vipi ya kiroho? Nacho kitu fulani kizazi hiki kikatuambia kuna ukweli mahali fulani. Nasi hatukujua ni nini, lakini mawasiliano ya kiroho. Na kitu fulani kikaanza kukataa madhehebu huku hatujajua ujumbe uko wapi. Hiyo inaonyesha kuna sumaku mahali fulani inavutavuta, ndio maana vyuma vinacheza cheza kuonyesha kuna kwa kunasa. Nao baadaye ujumbe ukaja, huku tunakataa madhehebu moyoni, ujumbe ukaja. Ulivyokuja kumbe ni kukutana na wewe, ndipo ukakutana nayo kasa alafu hii hapa. Lakini kabla hata hatujasikia ujumbe, kuna kitu kikao kinatuambia kuna ukweli mahali fulani. Nami nikiwa Moravia nikaanza kutafuta kweli ya Mungu. Nikasoma andiko fulani nasema Mungu mmoja, Bwana mmoja, Roho mmoja. Ndio nilishikiliaga hiyo hiyo. Mungu nionyeshe kanisa moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Kumbe kuna kitu kinakuja. Kinavuta. Kinavuta. Nasikia kuitwa na sauti yako. Nika safiwe kwa damu ya kwa angikwa. Hallelujah. Nimesogea, nimesogea ki mtini pak. Hallelujah. Unisafi ya kwa angi kwa kwako. Hey. Kuna kitu kimeita mioyoni, kuna kitu kimeita, kuna kitu kinataka ukweli. Na madam kuna kilindi kinaita, kuna kilindi cha kuitikia. La sivyo huo mwito moyoni usingekuwepo. Kama una kiu, ni kuonyesha kuna kitu cha kutosheleza hiyo kiu. Kiu hii ya kawaida ya maji. La sivyo, kama maji hayapo, hakungekuwa na kiu. Ilibidi Mungu ayaumbe maji kutosheleza kiu ya mwanadamu. Na ilibidi kuwe na kiu kwa mtu wakati mmoja kwa sababu maji yapo. Kabla kujawa na pezi la samaki kwenye mgongo wa samaki na kwenye mkia, ilibidi kuwepo na maji. Ili ile pezi ipate pa kuogelea. La sivyo, hakuna haja kuwa na pezi na matamvua ya kunyonya oksijeni kwenye maji. Amina. Kila kitu kipo kwa kusudi. Kabla hujawa na haja ya Mungu kuabudiwa, ilibidi kuwe na Mungu wa kuabudiwa. La sivyo hiyo hamu ya kuabudu isingekuwepo. Mwanadamu akikosaga njia halisi ya kuabudu, ataabudu hata mti, ataabudu hata mawe, hata mizimu, hata babu wa kale waliokufa, atafanya ibada kuonyesha ndani yake kuna kitu cha kuabudu. Asipopata cha kweli ataabudu hata jua, ataabudu hata mwezi, ataabudu mizimu na chochote, kwa sababu ndani yake kuna haja ya kuabudu. Yaonyesha mwanadamu ana kitu kikubwa kuliko yeye cha kutegemea, na akikikosa anaenda kwa mganga wa kienyeji apate hilizi. Hiyo ni kuonyesha ana kitu cha kutegemea, lakini hajajua kiko wapi. Na anajibu kujibandika vitu vya dunia hii na mizizi na miti ili kujikinga, kuonyesha anahitaji kinga fulani. Naye Mungu ameweka njia kwa mtoto wake kuona jambo fulani. Kila wakati kuna njia aliyoiweka kwa ajili ya kusuluhisha jambo fulani. Na leo ujumbe huu ndio njia pekee Mungu ameiweka kwa ajili ya wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kupata kinga ya milele. Ni ujumbe wa saa. Na watu hawaelewi ujumbe ni nini. Malaki ine ni nini? Hivi vitu ni vitu gani? Lakini wakusudiwa wanapata. Kuna kitu fulani kinahusiana na Mungu kwa mteule.
yaonekana kuna jambo fulani huwa likigusa tu maisha yake mteule, anachachalika mle ndani, kwa sababu tangu mwanzo ni mteule. Mwaweza kuona mvuto huo katika ujumbe huu? Kuna kitu faki natuambia yupo Mungu. Yule mwana wa kwanza Adamu alikuwa ni mzao, neno lilonenwa na Mungu, alipewa bibi harusi kusudi azaliane. Aliyepaswa azaliane ni Adamu, neno lilonenwa. Ilibidi azaliane neno jingine, neno. Tungekuwa neno la Mungu, tungekuja duniani, tungekuwa neno la Mungu. Tungekuja kwa Adamu kama upako, alafu angetutamka, afu tungebeba mimba kwa, tungebeba mimba kwa Hawa, afu Hawa angetuzaa tukiwa neno. Na tungekuja duniani tukiwa neno kama Yesu alivyokuwa. Tungekuwa tunajua mambo yote bila kufundishwa. Kinachotufanya tusijue mambo yote, hiki ndio kipazia cheusi kilichotukinga kutoka kwenye wakati kuingia umileleni. Hivi ulijua kutoka hapa hadi umileleni umbali ni mwili wako? Ndio umbali. Usiwazie umbali kwamba ni mbali, we ni hapa, hiki ndio umbali wake. Na sasa hivi ukichomoka tu kwenye mwili uko umileleni. Nasi tunaenenda kwa imani, si kwa vitu dhahiri. Lakini tunatamani kwamba tungekuwa pamoja na Bwana. Lakini tumewekwa mbali na Bwana kupitia pazia iliyotuzunguka, makao ya wakati haya. Lakini muda wote tukitoka kwenye makao haya, tunakuwa pamoja na Bwana. Kwa hiyo huo ndio mbali ulioko hapa na mbinguni. Mbinguni ni kiwango. Wangapi wanaelewa hivyo? Okay, niwaambie kitu fulani. Unaishi kiwango cha tatu, kwenye nuru, kwenye vitu na kwenye wakati. Ndimo unamoishi. Unaishi kwenye mwanga na kwenye vitu vinavyoshikika, na unaishi kwenye vitu, kwenye wakati, kwenye muda. Ndio inaitwa dunia. Dunia ni nuru, vitu, wakati. Achana sayansi ninavyokufundisha, mimi nakufundisha kineno. Dunia kiwango ulimo ni kwenye nuru, muda, kwenye nuru, vitu na wakati au muda. Ndimo unamoishi peke yake, humo ni kiwango kidogo sana. Lakini kuna kiwango kingine kiko mbali na hivi viwango vitatu vya kwanza, ni kiwango cha sayansi. Sayansi imekigundua. Hata sio kiwango cha sayansi, tunaita kiwango cha sayansi kwa sababu sayansi imegundua, lakini ni kiwango cha kingine ambacho Mungu aliweka CCTV kamera. Unapoona watu wanaweka CCTV kamera, hawajajua tu wamevuviwa na Mungu. Mungu ndiye wa kwanza kuweka CCTV kamera. Hapa tulipo kuna CCTV kamera kwenye kiwango kingine. Kinanasa matendo yote mwanadamu anayotenda duniani. Kila mtu binafsi. Kilitengenezwa na Mungu tangu mwanadamu awepo duniani, dhambi ilipoingia akaweka CCTV kamera. Huwa inanasa mambo yote, hata mawazo. Kwenye hicho chombo mawazo yako yana sauti kubwa kuliko ulionayo duniani, kwenye hicho kiwango. Mwanasayansi wa kwanza mmoja akagundua kwenye hicho kiwango sauti tunazoongea huko mzimo, akatengeneza chombo kinaitwa redio, kinase hayo mawimbi. Tukasikia redio inaongea sauti wanazoongea Dar es Salaam, redio inaongea sauti wanazoongea Marekani. Akatutengenezea chombo hiko kituletee kwenye nuru, kwenye vitu, kwenye wakati, ndio tusikilize sauti iliyopo. Wala redio haitengenezi sauti, inachukua zilizopo, ziko dhahiri. Na mwanzoni wakati natengeneza hivyo, walianza na redio kuu, wakaanza kutafuta tutenge kati ya sauti na sauti, bendi na frequency na vitu gani. Wakagundua na sayansi kutenganisha, tukipiga bendi hii na hivi ni Tanzania, hivi na hivi ni Kenya, hivi na hivi ni Ujerumani. Wakafauru. Wameenda nayo sauti, mwanasayansi hivi karibuni akagundua. Sio sauti tu, hadi picha ziko kwenye hicho kiwango. Akatengeneza ungo, akatengeneza kitu fulani na kitu kinase mawimbi hayo ya nani? Anaanza screen, tukaanza kuona sinema na TV. Inamaanisha sio sinema, TV, tukaanza kuona TV. Ala, TV haitengenezi picha, ila inachukua zilizopo kutuletea kwenye screen tuzione.
Hata hivi ninavyoongea hapa, picha zenu zote na sauti zetu hapa zinanaswa kwenye hicho kiwango. Zote. Kwa mwana sasa amekigundua hivi karibuni kwamba hata picha kumbe zipo. Tunavyokuwa humu duniani, hicho kiwango cha ulimwengu mwingine kinanasa vyote. Mungu alikitegaga, kio kinanasa matendo ya duniani. Na mwanadamu Mungu alishakiseti hivi. Unapojua mema na mabaya, inaanza kurekodi matendo yako na maneno yako na kila kitu. Siku kifa nabia saa mkanda wako na viringika unajifunga, unawekwa kwenye maktaba kuu. Siku ya hukumu itarudi, inafunguliwa mbele zako peke yako. Unaona vyote ulivyofanya, hata mawazo utajihukumu wewe mwenyewe. Kiwango cha nne kina hali hiyo. Kiwango cha tano ni kuzimu. Wala si kwamba kuzimu iko huko au iko huko chini ya ardhi. Ni hapa hapa kwenye kiwango kingine. Wachawi wanaishi humo, wanakutana kiuchawi. Hata huwezi kujua ukiwa kwa kiwango cha tatu kicha dunia. Anakuja ndani umelala, unatoka kuchanje wapi, hata huelewi maskini, kwa sababu uko kiwango kidogo sana cha tatu. Yeye yuko kiwango cha nne. Ndani ya kiwango cha tano samani. Ndani ya kiwango cha tano namo mna vipengele pengele ndani yake. Mlishaona vile visimu vitochi vya kale anavyosema vyote. Kisimu cha tochi ukifungua message, utakuta inbox, utakuta draft, utakuta sent message, utakuta nini, namo mna vipengele pengele kwenye kitu hiki kimoja. Sasa kuzimu na ina vipengele ndani. Kuzimu ya wachawi sio kuzimu ya wafu walioenda kuzimu. Wenyewe wako chini zaidi, wako huko mbali kidogo zaidi. Wa mazingaombwe ni kuzimu. Anatengeneza hapa mike, anaikunja inakuwa karatasi. Alichokuzidi ni kiwango, wala sio kwamba kuna mazingaombwe yote, ni kiwango. Yeye ameingia kwenye kiwango kingine. Anachukua hii mike, anaingiza kwenye kiwango ambacho macho yako hayaoni. Anaenda kuchukua karatasi kwenye kiwango ambacho huoni, anakuletea na sasa alichokuzidi ni kiwango. Bas, peke yake. Kiwango cha sita ni kiwango cha kiroho, ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ambapo shetani anaogopa. Ukiingia kiwango, wote waliojazwa Roho Mtakatifu wako kwenye kiwango hicho. Wote waliolala katika Bwana wako kwenye kiwango hicho. Lakini ni viwango ambavyo ndani yake tena kuna stage. Amina. Kiwango cha sita ni ndimo mna miujiza, mna nguvu za Mungu za uponyaji, mna malaika, na Kristo anaweza kaja kwenye kiwango hicho ukamuona, na ndio maana unaweza kumuona peke yako, wengine wasimuone. Malaika anaweza kaja hapo ukamuona, wengine wasimuone. Nguvu za Mungu zinaweza kaja hapa waone wengine, na wengine wasione. Amekufungulia hicho kiwango cha sita. Hapa panipo wapo wananisikia. Viumbe vya kimbinguni wapo, na viumbe vya mbinguni vinanivuvia nizungumze haya vyenyewe, na vipo malaika wahudumu wanaohudumu ibadani wapo kwenye kiwango kingine, lakini macho yetu ya kawaida na nyama na mawazo yetu hayawezi kuona, kwa sababu tuko kiwango cha tatu. Kiwango cha saba ni Mungu, ndio inaitwa mbingu. Si kwamba wafu wakifa wanaendaga kiwango cha saba, wanaenda kiwango cha sita chini ya madhabahu. Chini ya Bwana barikiwe sana. Chini ya madhabahu wanasubiri, wako kwenye kwenye mapumziko ya amani. Wanasubiri mpaka kuja kwa pili kwa Kristo. Ndipo roho wa Kristo akitoka hapo kiwango cha saba atakuja pitia hapo kiwango cha sita, anachukua nafsi zilizolala katika Yesu, anashuka nazo moja kwa moja duniani. Amina. Akiwa ndani ya kiwango hicho cha sita duniani, hatoka aje kiwango cha tatu. Kiwango cha unyakuo wapendwa, nabii ameeleza kiwango cha sita kitateremka duniani, kitawazongazonga walio hai waliojazwa Roho Mtakatifu, afu kitainuliwa kufumba na kufumbua. Cha sita kitaingia cha saba. Cha sita ndio kitatunyakuwa kutuingiza cha saba. Hivi ndivyo Mungu ametuambia. Bwana tujalie sana. Mnampenda. Tulitoka wapi? Umileleni. Tumekuja kufanya nini? Kumdhihirisha Mungu na kazi zake. Na baada ya hapa tunarudi wapi? Umileleni. Tutarudi tena umileleni. Sisi ni viumbe vya milele. Wengine watapata uzima wa milele kwenye kiti cha hukumu, kwa kuwa alimtendea bibi harusi wa mileleni mema. Ndio wakati mwingine ni mama zetu na baba zetu walituzaa na wakatutumikia bila wao kutujua.
wazia Zekaria alipata neema kumlea Yohana Mbatizaji. Elizabeth alipata neema kubeba mimba ya nabii Yohana anayemtambulisha Yesu. Kwa hiyo hata kama asingeweza kujua au kuamini, walitumikia huyo neno aliyefanyika mwili duniani, wangepata kitu fulani cha thamani. Wazee wale watu waliokuwa wamempata Yesu na kizazi cha Mariamu walivyokuwa wanamsaidia kwa namna fulani, na kina Yusufu na kadhalika na wengine wote waliokuwa karibu na Yesu, vile walimhudumia Yesu, hata kama huenda wasingeona hata ujumbe, lakini walishafanya kitu fulani kwa ajili yake. Unafikiri watapata nini? Wazia ni nani yule ambaye alimzika Yesu, na hata huenda hakuwa miongoni mwa wanafunzi, ila tu kupinga kwa muamini tu asili, au yule Yusufu alimataya yule mtajiri akamzika Yesu hivyo tu. Mwingine akamfanyia hiki, mwingine akamfanyia hiki. Vipi ole wao wale walimfanyia vibaya? Kwa hiyo tuko duniani, sisi ni viumbe vya ajabu. Na hii kitu wapenzi, hebu nataka niwaambie ni kwa kumalizia. Muda wangu mashemasi walishaniambia ulishakwisha. Na ulishakwisha. Lakini niwaambie kitu fulani, si kuogopesha, bali kuambia vizuri tu. Mwishoni mwa wakati tunataraji kumuona Yesu akiwa amefanyika ndugu na dada. Hiyo ndio ahadi inayomalizia. Tanielewa. Punje ya ngano ikibaki yenyewe itabaki hivyo hivyo. Ilibidi anguke chini ife. Goze ife kabisa, alafu imee tena. Na mwishoni izae ngano nyingi. Hivyo tunataraji kumuona Yesu akiwa amefanyika uzao mwingi. Ndo maana tuna ahadi ya kanisa lisio na ila wala wa wala kunyanzi. Hujawe kujua ni nini kizazi hiki, ahadi yake si kumuona Yesu alivaa makanzu na nywele mpaka kiushingoni. Hiyo sio ahadi ya leo. Hii ilikuja kwa Wayahudi na ikaji katukomboa, basi ikamaliza kazi. Hii ikaja kutufunulia siri na ikamaliza. Wewe leo unadhihirisha ile siri zofunuliwa, sasa zifae mwili. Wewe leo ndio sauti ya Mungu duniani. Bibi harusi ni sauti ya Mungu duniani. Wakati mmoja Branham ni sauti ya Mungu kwa waaminio. Sasa na wewe ni sauti ya Mungu kwa dunia. Mwishoni mapunje yoyote yanguka chini, matunda yake mwishoni huwa yanarudi yanakuwa kama baba yao alivyokuwa aliyepandwa ardhini. Yanakuwa vile vile na tabia zile zile. Ndio maana Mungu leo atavuna wana na binti za Mungu wale wasio na dhambi, kwa kuwa ndio aliowapanda Edeni Adam na Hawa wasio na dhambi. Mbegu za kwanza zilizopandwa Edeni ni Adam na Hawa, ndugu na dada. Mwishoni Mungu anavuna watoto wasio na dhambi. Wamepitia pa misukosuko mingi na fujo nyingi, lakini mwishoni wanarudi tena kuwa kama mwanzo. Ukipanda mazao yako ndugu, tunalima na wewe kule Kanondo. Katikati hapa kutakuwa na misukosuko mingi. Mara wadudu wale huyo mmea, mara sijui imekauka na jua kali, mara mvua imepiga ya mawe, mara sijui nini. Hata una sasa hivi nitambulia kitu kweli. Lakini baadaye mara magugu nusula ya malize kasi tumekuwa tuwekundu, yabidi weke mbolea na kadhalika. Lakini mwishono naona hiyo inarudi na nawili wa mti, na hiyo mazao na maanisha ya mashina, baadaye naona yanaweka vitu kama maua, afu mwishoni yanafumbata kitu fulani, afu mwishoni kinakomaa, alafu baadaye kinakomaa kabisa na jua linaangaza. Ukifunua hivi na kikuta kile kichoingia ardhini hiki hapa, lakini kimefanyika vingi, sio kimoja tena. Panda alizeti moja na kuja ungo alizeti, punje nyingi. Panda mhindi moja na kuja kabisa watoto wawili wa mhindi wamesheheni punje. Panda kitu kimoja, mwishoni unapata vingi. Vina ni vya aina ile ile. Tunataraji kuona kanisa lenye tabia kama Yesu, linanena kama Yesu, linafanya miujiza kama Yesu. Ndio maana akasema itakuwa halina ila wala wa wala kunyansi.
Na mwishoni akasema Ufunuo 22:17, roho na bibi harusi wasema njoo. Kwa hiyo inaonyesha bibi harusi atahubiri kwa mara ya mwisho. Baada ya wajumbe wote kupita na nyakati zote saba kupita na wateule wote kupita, vizazi vyote, mwishoni tunataraji kuona bibi harusi mkamilifu. Na hawezi kuwa bibi harusi pasipokuwa na washirika. Na washirika hao ndio walio kwamba hawana hila wala kunyanzi wala wao. Kwa nini? Wametakaswa na ujumbe wa saa. Wametakaswa na neno la Mungu. Wakawa na hofu ya Mungu, wakasaisha maisha, wakatengeneza. Na Mungu akasamehe dhambi zao zote za nyuma na akafuta kabisa na sikumbuke tena kana kwamba hajawahi kutenda. Alafu watakuwa ni super. Watakuwa ni watu kweli kweli, kunaitwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Kabla unyakuo. Haya madhehebu unayaona. Na ujanja ujanja wa shetani umekuja kwa njia ya wahubiri manabii wa uongo. Wakirusha vitambaa na mafuta, kukanyaga na vitu gani, na kupora watu hela. Lakini moja siku hizi itakuja injili pole, takatifu, nyenyekevu, ambayo itahurumia watu na kuonyesha kweli ya Mungu. Tutaziona tena zamani za Yesu Kristo zikirudia tena mwishoni. Tunataraji kuliona kanisa hilo. Wangapo wanaamini jambo hilo? Amina. Mimi ni moja watu wanaoamini jambo hilo. Hata ungeniamsha usiku ningekwambia, hata usingizini ningekwambia, unataraji nini hela tano? Nazinduka hivi ningekwambia nataraji kuliona kanisa lisilo na ila wala wao wala kunyanzi. Miaka 1400 iliyopita hapo nyuma, Mungu alimrudisha Adamu wa kwanza kawa Adamu wa pili, Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa hana ila wala wao wala kunyanzi. Wote mnaamini hivyo? Mwanadamu aliyezaliwa duniani na mwanamke lakini hana dhambi. Mnaamini Yesu alikuwa hana dhambi? Wote tunaamini hivyo. Na hata mshtaki wake Pilato, dola Kirumi, ilisema hana hatia. Na yeye mwenyewe akasema nani anayenihesabia kwamba nina dhambi? Ndio mwanadamu pekee alikuwa hana dhambi, alipata kuishi hapa duniani. Yeye alikuwa ni onesho la upendo wote wa Mungu. Aliishi maisha ya Mungu akiwa mwanadamu. Na alikuwa mwanadamu anayekula na anayelala usingizi, lakini ni Mungu pia. Na huku ni mwanadamu. Mnaamini hivyo? Hakuna kitu kingemshinda duniani kwa kuwa alikuwa mwana kamili wa Mungu. Alitembea juu ya maji yakawa magumu, akatembea yakawa kama simenti hapa, na akatembea juu. Na angekanyaga kwenye jiwe kukawa tope. Akitoa inabaki alama kuonyesha yeye anaishi ulimwengu wa pekee. Aliishi ulimwengu wake ambamo mauti ilimkimbia. Angehudhuria msiba wote usingeweza kuwa msiba, iligeuke kawa ni furaha na shangwe na sherehe. Na ndio maana alikuwa hahudhurii misiba. Yesu hakuwa anahudhuria misiba. Alihudhuria mitatu tu kwenye maisha yake. Na hiyo aliyohudhuria yote haikuwa misiba, ilibidi wafufuke. Kwa sababu yeye ni uzima na ufufuo. Hawezi kukaa kwenye mauti ibaki ni mauti. Mauti tamkimbia na uzima utaumbika hapo, kwa sababu yeye ni uzima milele. Nampenda? Na kama ametokea Adamu wa pili, aliyemkamilifu, aliyeanguka kombolewa kawa Adamu wa pili. Hallelujah. Kupitia vipindi mbalimbali, Mungu akimjenga Adamu tena kupitia Ibrahimu baba wa imani, na kupitia Isaka upendo, na kupitia Yakobo neema, na kupitia Yusufu ukamilifu, na kupitia manabii kiwiliwili cha mwili, na nabii mkuu kiunganishi cha kichwa na kiwiliwili, Yohana Mbatizaji, kisha Yesu kama kichwa akaja kukamilisha neno la agano la kale. Sikuja kuondoa torati bali kukamilisha. Na akakamilisha kawa mtu. Kwa hiyo agano la kale limemleta mtu mkamilifu, Yesu Kristo. Anayetembea kwa miguu miwili mwanadamu, Mungu. Basi agano jipya haina budi kumleta Hawa wa pili. Kama tunaamini Adamu ni Adamu wa pili, Yesu ni Adamu wa pili. Basi na Hawa wa pili yuko wapi? Naye huyu aliyemkamilifu aliyekuja Adamu wa pili, libidi bavuni mwaka alimomtoa Hawa kule nyuma, sasa atoe dawa ya kumwamsha mwingine, kumponya mwenzake. Akatoa damu na maji. Ndio maana kubavuni mwa Yesu walipochoma mkuki, maji na damu vikatoka. Na leo hata ukimuuliza mtu kwa nini itoka maji na damu, hawajui ni nini. Maji ni neno na uhai, na damu ndio uhai. Na bibi harusi anakuja kwa njia ya neno na kwa uhai wa Yesu Kristo. Anatakaswa kwa maji katika neno.
neno linahubiriwa linahukumu maisha yake, linasafisha, anatubu, anatengeneza, kisha damu uhai unamuingia, anajazwa na Roho wa Mungu na anakuwa kiumbe cha kimbinguni. Na hapo Mungu anapata mke wake, bibi harusi aliyetakaswa, ndo anamtakasa awamu saba. Kama nakumbuka Israeli kubidi wachore michirizi mingapi? Saba. Na amekuwa na nyakati saba za kanisa. Nyakati saba za kanisa hizo ni damu kwa Paulo, damu kwa Elenius, vipindi vyote hivyo wateule walikuwa natakaswa. Paka kipindiki mchirizi wa saba ni damu mara saba kukamilisha ukamilifu. Mungu anajipatia kanisa lisilo na ila wala wa. Kwa tunataraji kumpata Hawa, mwanamke wa Yesu Kristo, kanisa la Yesu, mfupa wa mfupa wa Yesu, nyama ya nyama ya Yesu, roho ya roho ya Yesu. Manake ni Yesu mwenyewe kwenye mwili wa kibinadamu. Lakini mwili huu ulikuwa na dhambi hapo kwanza, lakini umetakaswa. Kwa hiyo tutapata watu waliotakaswa kwa damu ya Adamu wa pili, wakiwa safi, hawana ila wala wa. Adamu ilibidi amfuate mke wako kule nyuma ili amkomboe, naye akatumbukia. Lakini kwa anaonyesha kile Yesu atatenda. Na Yesu ndiye amekuja sasa kufanya kile Adamu alishindwa kufanya. Ndio yeye naye ameingia kwenye kosa la watoto wake, akafanyika dhambi huku hana dhambi. Mnaamini hivyo Yesu alifanyika dhambi? Biblia inasema alifanyika dhambi huku hajui dhambi. Na alikufa kama mtu aliyelaniwa, huku ni mtu wa baraka, ili achukue laana ya mke wake. Kama dhambi yetu imehukumiwa na mtu akachukua adhabu, wewe unahukumiwa tena ya nini? Dhambi yetu, ndugu yetu Yesu amechukua, wewe tena unahukumiwa kwa kitu gani? Hukumu yako imeshatekelezwa na amehukumiwa mtu na akafa, na akahukumiwa na Mungu na akauawa kwa makosa ya mtu. Wewe uko huru. Wewe uko huru, huna hatia, kwa sababu adhabu imeshughulikiwa, hukumu imeshughulikiwa na adhabu imelipwa. Sasa unahukumiwa tena kwa ajili ya nini? Nenda mahakamani umpeleke mtu aliyekwisha tumikia kifungo, alafu mshtaki kwa kosa lile lile, uone kama watapokea hiyo kesi. Sasa unamshtaki nani? Fulani. Fulani eh, alifungwa hapa miaka saba. Wewe namshtaki tena, mfunge. Uone kama hiyo sheria ipo. Watakwambia hakuna kitu kama hicho, kwa sababu adhabu ilishapata malipo yake. Tayari hiyo hukumu ilishapata malipo yake. Hatu huyo hatuwezi kumhukumu tena. Tumhukumu kwa kitu gani? Alishatekeleza, alishalipa deni. Na ndio maana alisema imekwisha. Manake uko huru. Hivi ninavyokuambia, kama ukubali Kristo kwa ujumbe huu na umeamini kwamba alichukua adhabu yako na shida zako, hivi nakwambia huna dhambi kabisa. Huna dhambi kabisa. Yaani lipokee. Lipokee, kwa sababu hata hivyo ndivyo Mungu amekutendea. Usingelipa hiyo adhabu, ilibidi mbingu itoe mtu kuonyesha kosa ni kubwa. Huna, dunia haina kitu cha kutoa kulipa hiyo fidia. Ikitafuta duniani hamna, mbingu ndio ikapata kitu cha kulipa gharama ya mwanadamu, na ikalipa. Mbingu imetoa mtu anaitwa Yesu, na hana dhambi, akomboe wa dhambi. Na alikuwa na hofia wateule peke yao. Mnaamini hivyo? Oh, muda umekwisha na mambo mengi hapo. Mngenipa dakika 15 au mmechoka niache? Hata kama mnaona mmechoka tuache, tutakuja tuendelee Jumapili nyingine. Kidogo tu. Kidogo. Kidogo tu. Maisha yetu ya kawaida hapa ni kwenye ujumbe wa muungano usioonekana, Biblia ya Yesu Kristo 207. Maisha yetu ya kawaida hapa tulionayo ni upotovu. Kwa kweli yalipaswa kuwa ni maisha mema kwa kuanzia, bali yamepotoshwa na kuzaliwa kwetu kwa kimaumbile. Uzima wa kwanza ama muungano wako wa kwanza, wewe uliunganishwa wakati wa kuzaliwa kwa maumbile, tendo la kawaida. Mtu wa kawaida akishirikiana mwanaume na mwanamke pamoja, kushirikiana kimwili, jambo ambalo lilileta maisha yako ya kwanza hapa, na hayo yanahusika na dhambi na mauti. Unawezaje kukosa kuona ule uzao wa nyoka? Maisha yetu ya kwanza yalipotoshwa kwa kuunganishwa katika
maumbile ya kawaida ya kuzaliwa kwa tamaa, tukaja kwenye dhambi. Mayai yalihamishwa mahali pake, kutoka mahali pake yakawekwa mahali sio pake. Huyu kifaranga wa kanga au watai, baada ya kuanguliwa na mama yake kule, yakaanguliwa kwenye kibanda cha kuku. Hata hivyo yalianguliwa, lakini kwa kuanzia mtoto huyu amepotoshwa mazingira. Anakuta eti kwao ni kwenye vibanda na kwenye nyumba za wanadamu na kupishana mjini. Huyu ndege wa polini. Anakuta mama ni kuku. Naye ndiye anashangaa, kwa sababu ndio mara ya kwanza ufahamu na mjia, anakuta yuko kwa kuku, alibebwa akiwa yai. Anamfuata nani zaidi ya huyu aliyemkuta? Kwa sababu anaona vifaranga wengine wanamfuata mama. Amezana vifaranga vingine vya kuku, lakini yeye kumbe ni tai. Sasa hebu nikwambie, huyu maskini tai, kosa lake ni nini? Kosa ni yule aliyehamisha yai. Kosa wekeni kosa uliweke mahali pake. Kwa nini unaweka kosa kwa mtu asiyehusika? Huyu tai amebebwa akiwa yai, hana cha kujitetea. Umbeba akiwa kanga kule, akiwa tai kule polini, uone kama atakubali. Utampata? Tungefanyika viumbe kule kwa Adamu, shetani angetudanganyaje? Tuliibwa tukiwa bado tuko wazo la neno la Mungu, tukiwa wazo mawazoni mwa Mungu, tukafanyika tukiwa neno, chembe neno. Kwa hiyo Adamu alipopotea, akapotea na mbegu zote za Mungu. Kwa hiyo tukaja duniani tukisema uongo, huku ndani yetu hakuna uongo. Ndio maana uliposema uongo, kuna kitu kinasema huu ni uongo, na hata ukawa hujui ifanyeje. Sigara kwanza uliyovuta ulijua ni kosa, lakini hukujua jinsi ya kuacha. Tendo la kwanza la zinaa ulifanya, ulijua ni kosa, na ulijificha. Ukuna litendo ulijificha kwa sababu ulijua ni kosa. Nani alikwambia ni kosa? Kitu fulani mle ndani kiliumbwa kisitende dhambi. Na ndio maana kila dhambi unayofanyaga inakuhukumaga, una nitaacha mpaka lini? Hii kitu nitatenda mpaka lini? Kwani siache? Uzao humu ndani kuna kitu kinataka Mungu. Kwa hiyo tuliunganishwa kwenye kwenye potofu wa maisha haya kwa njia ya kuzaliwa kimwili. Tukaja duniani tukiwa dhambi. Sikiliza. Mungu anawabariki kwa wingi. Waebrania mlango wa 6. Hao wateule ndio ambao Mungu kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu aliwaona kila mmoja wao, na alimtuma Yesu kuwakomboa watu hao, si ulimwengu wote. Na nuku, sisi tulijuaga Yesu amefia ulimwengu wote. Nabii anakuambia hakufia ulimwengu wote, alifia wateule peke yao. Twende mbele. Alitaka kufanya hivyo, alitaka angekomboa ulimwengu wote, bali ilibidi kufanya njia kwa ajili ya hao. Si hata Kaini anasema Kaini dhambi inakuotea mbele. Anataka mkomboe Kaini, lakini Kaini hakomboleki. Mungu anatakaga kiumbe chochote kiokolewe kama ingewezekana. Kwa sababu ndani yake huruma zake huwa zinahurumia chochote. Lakini sheria zake za mbegu zinamkinga kila mbegu kwa jinsi yake. Anatamana tagugu liwe ngano, ndio maana naye ananyesha mvua. Lakini gugu, na jua linaangaza kwenye kuku, na anatamani lingevunwa. Mkulima anaenda kuvuna ngano yake. Hata kwa maumbile ikufunze kwamba Mungu anatamani chochote kingeokolewa, lakini anajua ni nani ataokolewa. Sasa ni chenye mbegu ndani ya kweli ndicho kinachookolewa. Yesu akufa msalabani, wana kisia kuna watu watanionea huruma, yeyote atakayesikitika basi nitabahatisha. Hafanyagi kazi ya kubahatisha. Hata wewe usingefanya hiyo biashara kubahatisha. Wewe ungegundua kabisa hii biashara unayofanya ni kubahatisha, naweza kukosa au nikapata. Kama kiifanya utakuwa mjinga. Ndio maana tunaambiwa Mkristo hachezi kamari. Sasa kamari unabahatisha. Sisi hatuchezagi bahati nasibu wala tatu mzuka. Usicheze kwenye simu chochote kile cha kubahatisha. Usifanyagi hizo biashara hizo. Mtoto wa Mungu hafanyagi vya kubahatisha. Fanya mambo ya uhakika. Na bana sasa ukifanya hata biashara, fanya kwa uhakika. Tena fanya kwa nguvu zako zote. Usifanyage nusu nusu.
Asa kama nafanya vitu nusunusu, afadhali usifanye. Acha. Tumeambiwa kwenye ujumbe huu, kama kuna watu bora ni waamini wa ujumbe huu. Kama kuna watu wenye akili timamu ni wa ujumbe huu. Kama kuna wafanya kazi wazuri serikalini ni waamini wa ujumbe huu. Kwa sababu wako perfect. Hawajui wizi ni nini. Hawajui vya kufanya ovyo ovyo. Wako vizuri, wamesimama. Ujumbe tulisha akili timamu. Hata kuishi na majirani vizuri. Ukikuta uishi na majirani vizuri una kasoro wewe. Kesi mnakaa kesi na majirani, wewe una shida wewe. Wewe. Hata usianze kusema unajua huyu jirani sio mtu ananifanyia hivi, wewe ndio una shida wewe. Muamini wewe ndio una shida. Muamini aliyejazwa Roho Mtakatifu anaweza kaishi na mtu kabisa ambaye sio mtu kabisa. Yaani ni mtu ambaye ni sijui nisemeje, kichaa sio kichaa, ana matusi sio matusi, ni mlevi sio mlevi, na ukaishi naye tu bila hata shida yoyote. Mkifaulu hivyo mtakuwa waamini wazuri. Waweza kuishi na mtu yeyote duniani kwa sababu wewe ni neno. Umefanyika Yesu. Ungewazia Yesu akishindwa kuishi na mtu? Ungewazia Yesu akikaa vikao na mtu kusaishana? Ungewazia? Roho wa Kristo akiwa ndani yako, utaishi maisha ya Yesu. Utahurumia wadada wanaobaki uchi barabarani. Hutawatukana, hutawacheka. Ukitazama hivi utaona machozi yanakutoka. Ukikuta bado na watamani, hujazaliwa mara ya pili. Bado. Kwa sababu na wewe bado uko sehemu ya dunia. Lakini kama Yesu amekukomboa akakutoa akakuleta kwenye uzima, utahurumia wenzako ambao bado wako shimoni. Lakini ungeshangaa muamini wa ujumbe huu anawaangusha tena hao. Sasa wakombolewa na nani? Hao wanawake wa binti za watu ambao wanavua nguo, wanavaa viponcho. Unaona? Wanatembea nusu uchi. Hakuna wa kuwahurumia. Wote wanaowaona wanataka waangushe na kuwaangusha na kuwaangusha na kuwaangusha. Hakuna hata mwenye huruma kwamba hawa ni binti za watu. Hawa ni watoto, walipaswa mama zao wafurahie matunda ya watoto wazuri. Lakini dunia imewaiba. Nani mwenye huruma ya kutosha awaombee? Aone huruma walilie, afaonge naye. Dada kipenzi, kuna maisha mazuri zaidi ya haya. Karibu kanisani. Kuna kitu nishaona, turudi nyumbani. Huku kwe, sio kwetu. Usianze kumhukumu. Unajua unavaa maswali, unaenda kuzimu. Na basi usifanye hivyo. Hujajua. Anaumwa. Kwa nini ungemwambia mtu, kwa nini unaumwa malaria? Kwa nini unaumwa malaria? Wewe kwa nini unaumwa hivi? So, wewe ndio ungekuwa na shida basi. Muhurumie kwa sababu ni mgonjwa. Usianze kumwambia toa bangiri, toa hereni, toa, usimwambie hivyo. Mwambie Yesu anakupenda. Dada kipenzi, kama utakuwa uko na muda, unaweje tungeenda kanisani? Alafu sikie, kuna kitu Mungu ametuletea kizazi hiki. Utamleta hapa atasikia. Kuna dada mmoja alipelekwa kanisani mahali fulani kwenye ujumbe huu. Yuko na rangi miguuni na kwenye mikono. Wakati mchungaji akihubiri ile neno, alionaga mwanga mkume mngalia kwenye uso wake, ukamlika kwenye vidore. Kabla ibada haijaisha, alishaparua kucha zote kwa meno rangi. Na amelia machozi kote, ameiloa kote. Na baada ya hapa kaomba ubatizo na suruali zake wakambatiza. Kesho yake akaja na sketi yeye mwenyewe. Tumejaribu kuwatengenezea watu wokovu, usiwatengenezee. Unajaribu kupruni mti wa mpera, unatoa mapera, afu unachukua machungwa unachomeka. Unajipumbaza. Kwa sababu jua litawaka, haya matunda atanyauka. Kwa sababu haya umeweka wewe mwenyewe, usimwekee. Acha mpera uendelee kuwa mpera, alafu endelee kushughulikia na kuombea. Nguvu za uhai za chungwa zitaingia ndani, zitaondoa majimaji ya pera na kuweka majimaji ya chungwa, kisha pera litazaa machungwa yenyewe. Hiyo ndio tunatakiwa tupate watu jinsi hiyo. Napaswa tupate watu ambao wanakuja wanatubu madhabahuni wao wenyewe. Kuna kitu kimewahukumu ndani mpaka wanajiona hawafai. Na bwana sana ni tofauti na ile kusema ehe, watu wanaotaka kumpokea Yesu sasa wengi watakuja kumfariji tu mhubiri kwa sababu anaita. Lakini ndani hata haipo. Sasa katika watu 20 unazokambulia mmoja. Anasema hubiri, acha watu wahukumiwe, wache wenyewe. Kuna kitu au mkitoka hapa unasikia, hivi mchungaji, nikitaka kujiunga na kundi nafanyeje? Hiyo ndio yenyewe. Hiyo atake yeye. Shuhudia watu, shuhudia watu, shuhudia watu, waache. Usasema ehe, unasemaje tubu? Tubu muamini Yesu. Unasemaje sasa hivi? Nikuongoze sala tubu. Hiyo ni kulazimishana hiyo.
Huyo mtu atafanya hivyo kwa heshima yako, kwa sababu anaona unataka hivyo. Mhubirie, muonyeshe kweli, alafu ondoka. Alafu wakati mwingine zima mara moja, unasikia uko wapi? Uko wapi mtumishi wa Mungu? Nilikuwa na jambo, tuongee tena, ni wa Mungu. Sasa okay, napatikana mahali fulani, mnaongea unaachia. Siku moja nasikia, sasa nataka niwe hivi, nafanyaje? Yeye ndiye aseme. Akisema yeye, hiyo imetoka kwake. Na hiyo italeta matunda kuliko hii ya kushawishiana. Bwana ubariki na mambo mengi. Mungu ubariki sana.